اعتداد كرامتك ومصدق كرامتك مع ذلك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم اغفر لنا ما اجل وجل في الدين والدنيا والاخره ما انت له اهل ولا تفعل بنا يا مولانا ما انت له اهل انك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والفاتحه. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا
فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم بسم الله الرحمن الرحيم قال تعالى إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم Waislamu jana na juzi baraka naye Ramisa suratu Nur na Ramisa suratu Nur ndio na ahkami zingine za sharia ya kutekelezwa. Na Ramisa hiyo tofauti kula na kawira haraka na kuonesha kisa na Biyallahi Ibrahim na Biyallahi Isa na Biyallahi Yusuf na Biyallahi Zakaria Yahya Isa Idris Nuadunga na Musa hiyo tofauti kabisa naonyesha zile ahkami maana ahkami ya wanda zimarine mbavi na zimarendea mbavi hata wangu wavenushiwa na zile nuhu ikawo ngejo biki kuowo wanisari wakati kama randisa sura tunu rane jati ya manodoko fasilile wao ambeche ni ya kama na randisa azani ya tuwazani watini za manamushi andani azani yatu azani hamo wiji yatendeziwa mwanamume ambaka asareko asareka uno armwezi na yatendeziwa mwanamshi ronese hikma hazo yata na ronese kiswaya anak na Martha bin Abi Martha mwanamushi ya kajaya ya limeze dunia limeze mjiwa maka ndio ya lolaneso ambao ikawa dobalia wangu hawa na wale mwamateka iwasisa Madina na baada ya sisi mtu mna sallallahu alaihi wasallam mtu wa bakala tumeka jamti mwanongo shaija tomo hizo isi Qurani azaniatu la yankihuha illa zanin au mushrik ronesa tena etaujir la aya Yamani kafiri akafungula manundo. Rame mufasirina wambao kawechi kafiri katoliki wala profesa. Wala tijao. Cho kafiri hoi. Tawjihu la aya. Nubani aya kawelekeziwa ataiwasili. Yema anao netawi liyawa na zioni. Wambao ka. Wanamume ulona sifa za uchafu. Yawe ulona mana mshe ulona sifa za uchafu. E kama na mume, ulona sifa za uchafu, ulona ramozani. Ya waka jalingana, ulona mwana mshe, ulona sifa njema. Eke uloneze njema, hazikubali, ulona ya mdole. Ya waka hajitue zengora anzi ya mwosilamu, aposilamu sheo, hajipua sheo, amungi ya waza iyo, ndiporo shiriki. Manamunga unumobili. Ima elewezi aya, kasina ajanizo, atungwa zindu atika na nangaleza angu ndetze za mungu, ende na shiriki ya mbao. Hawarate ziungo, zijezi kenti, najisi na weye tohara, na weye usawa, ufasire mbao yu tawjiho la aya, ala hanyu mwa inda Allah, nyezi mwende uduo zaidi.
umuhimu mtume kadamunika jawabu Martha bin Abi Martha mpaka Mwenyezi Mungu adakomunika le jawabu rilawa abuja na rikaundi ya mabangu ya ahkamu ya madumezi ya hukumu na manzari zile kia zingiri jivandeo kawa ya adithi ya ungi umuhimu haa ino adithi ka urazuma mpaka nungwise ujambu mzima ni mdumisha mtu mewae sallallahu alayhi wa sallam sahibu lukiswa abungi ya waketina ziveru beti nga jyo neso maadani kama muarikhin maistoriye wanazeno wa tarehe wabamika wafurana mbabi jero nese wafurana nwalejeza nwaneseza kutilafza shoba nire nwanza reje wakati kwa ishi ya kaina mdafanya zina yefuli wabata hafu ramba wandi ya lola ndia lolo ndia paro lola ndia paro lola okumunzi jere kono nesa karmelu waka athayib ramanamu mewujo paro ramanamushe mewujo paro iwa maalbikru, mwujo mba albikru mwanamme, albikru zena mwanamshi. Iwa ni luka ya kiarabu, ufaswa waha. Sha, ghalibu li istimali jiba ki mwanamshi ba. Ghalibu li istimali, mwanamraja ya zina mwanamshi. Rambika mwanamume, hafanya zina. Ya tufaro ndana na mwanamshi, na mwanamshi ya tufaro ndana na mwanamume. Ya wawa hili haina mnu gurema mbuda jana. Na rama ze mbuda hizo, mpaka arewa ni imam, ya imam weyo tsungurwa. Hade ndo wa kubali ya nanae, abaya daula ndo wa tsungurwa hao, emdu. Ete daula wa soa mtungwe imamu, uwende wangalio, angalia neze pevezi logo hari yao, mwanti ike mrukati mwade, sile mwage mwade ya mwabude shirini yao, hafure ya wasili ya mdogo miradu, izu kezo angalio. Nemaka matasharai. Wano sila mpangwa ando. Sida unu msajaja mwona, wano ucha. Zinu kudisisi mwolele yao. Wato ushinda. Shua sila mpangwa ando. Nambajana kembuda hiyo yoka njema, yokeka nazi sonko, yokeka amaji. Manawa kangi yo amaji, yoka nene haku, yungu nga mizao. Ila adabu, shati umuwa. Umuwa mbali, adabu mbali. Natambayo angaliwa wakati. Yekanga wajutu haku, wamadeze temperatu zaba, yekaremwa. Ekanga kubarida kuze na ekarema yabozi lazima wanofanyao mafiri zila pia rangalia e sharia sha Uislamu e sharia cha mishwa Ulaya 97% de madhab ya Imam Malik next approval de madhab ya Imam Malik manongo doka Algeri wakolea kune Faransa na nsizi mwajia mwajia zima rumi ni madhabia na na Tunizi haku haku kamgeo ni madhabia haku haku rumi umumu warabu wanyo rumi madhabia mali kumana yuna nafasi tsa ila daji haku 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 yazama ni madhabia shafi madhabia shafi yosa mizani yondo wano rakambazi la hadhi rubitse na jero nisa kiswa kuyo uduo ulayana nubanga mwana wanduma rege hilo muhimu. Mnazi tuwendo wakabanozi la mwogu guru watu ndofanya nungozi shindoa. Tendero nesa khilafu ya jiri wakati wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Andoka mtume akana mjazi. Mjazi wei akama yungu mshari. Adopara barira. Kiswa riyama barira. Jiyo mana barira mduko jakume hadithinu wiyo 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 wate. Mduka ujama. Lakina ambisha watinani. Mana akoda honi. Shaimu bada arwahuri hajimundumu mwana ya waba bada ya kamdumwa kamdumaya kamdumwa kamjazi kamdumaya kamdumwa adona kawana ba adona liyamu njazi na mdumwa awansi pia maesklavu shwa katibari ila haja arwahuri ambawe mwana kamdumaya bakar moru barira kibinadamu kiujibona mbali kwa hivyo shindazi hiyo waona sehemu aharaya maneka mjahazi harwahu ya sange mwana ya wa sange mwawo la mdume kidaraja nge mtukufu wana alafu kiislamu wana mbishiparo takhir na wese hiyo la mdumishi hena shuwa ya waka emru mewinga mbaki nae haunsumaza ya kiislamu izo pia ndoonesa zemfuzao sila mesilo mbaka hadoona ni mungu mbungufana yena kwa kuyi rati ya utuwa mziwa jau ibarira hara
Nasambia hadithi ya Ibn Abbas. Yoka kaani ara Mughith. Tiono Mughith ya namna ya mdunga o imurumsha barili. Yatufu khalfaha mdodunga wa mdumsha o dingoni. Yabuki mguluo wa matozi mdumbume wa mdumsha. Hata tasilu tumua na lehiati. Hati matozi ya mimina yani ya jaza ila divyani. Hii namna shemezao. Na mbuwao hili mwanzao wanwashaanu. Nekamu hili ya kuka. Masiwa na zinzi jira, ta mtumewa ya msikini ya sallallahu. Mtumewa wabia Abbas, amba ya Abbas, ala atajabu, ekutuna ajabu. Min hubi mughithi barirata, wa min bugli barirata mughitha. Ihele mrumi ya nzwe mrumshahe, ne hele mrumshahe ba atomu langatena. Enamu na ya ribetu. Chema na msasaka zana katumusa. Mtumea wendelea sallallahu ala sallam mbaka ikutumdejeza. Yama na mshawazi samtu. Ata amuru ni ya Rasulallah. Yama ni nova amdi. Yoka ndejeza mbana. Bada ashwa. Sombi satu. Mba la haja talifi. Sina haja na ita. Rone sa zekozekaze baina mdume na mdumshe. Yoka ikaye ndiate mdumshe wa iha mbabasi. Ya waka wati muharuma mhali udogira wala fatiha wala fundi mamba balaga na wende lara jata wapa si imamu tikawati timufti la katwanda basi izungu ya mba mungu inyurida islahat duwafrika illa ubainamu ya kangu anzao mwishiliano ya wajwe shiliano ya kangu atwanda wawa ilia waka wati mdudu shinda tamba kala haja tali. Angalia kwa mwazisa. Mwazisa nuka mtumeba asi. Chia umbe ya leloda honi. Shale oba da sange mungwana. Ujono kano. Weka jalinga na nanaba. Ya sharia kashimuso. Yondo onesa wa silamu. Nuwema wa silamu. Nuutukufu wa silamu. Badala ukaba ishinga we mungwana. Soba kimana taufela. Ngenefua. Kui irati ya uzisiwa. Ya mwazisa mtumeoi. Ekaba na amdizo. Ekaba katoza mwababa. Kwa samba ni mwana mshe, kaka mjazi, kika asange, mwana. Masa ala renu anza rejenge, ya adume adite lifu. Ya adite la kawamata. Kwa wakati mdume ambe mdumusha ya afanya zina, yungini, kwa silamu mabaje na wanduwane, na wanduwane mwano, kwa tumka lilia, wa magali ndoba nuflani kari mwane mwana mshe uri mdunge shawano nduwa tingo zubia ndongo ya kawa zizubia mwazo za kwenye mwane kawa zizubia zoto biyami izine ndoba amekawa jipanga yonko doya mdu na mdu omuimu baada hizo zidiri shawana baha nga mwodo naki ni kazifania shakatine shahidi. Yajadi ya mtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya Rasulullah katika kitabu mungu tumeshitana changu amiumwa amiumwa wa hili manawa ni saiduku ndiada za buri kwa mtu akwa tuwa ni amdenga kwa mimi ndiada za ndiada za buri tume sallallahu alaihi wasallam ndiada wa ya karibi ya usiu. Hata yende ya tamyezi musmana wa taanda, adiaka utuwa ya hukumu, ya hayu, ya uka wa lujao, wa ulava ya mimi. Kwa na mdumu ya maha, bada yeye, prefu nda yewa ye, zinungu zimi ya zonenda mamiji. Ya ungu renda alave, ya mini nne, yani, walhami sata, ya tano, anna, rana talla ya ale, leja pizo na mungu limendele, inkana minan, ya divina, teka yeye, kwa mwaka. Ya wejo kanyangu haina mdumshe, haina mdumme, uyengwe mdumshahe, ya swambeli. Ya weka swambeli wabakidogo nzima basa. Awe mwanamshe, ngulindwa vahe ya jibu. Ya kakaja jibu, lelewa, yani mkufuli wako ya taafe. Manawe manadaza, lokazi fani. Ya upama kanda sukutu jawaba. Wadashila iduku ndizo.
ويدرى أنا هذا بابا ما نمشي باي بانزل لوار ملي بعلمه بيمو ويندو يلا بباي زنكادو زنن هلافو إيه سانو أنا قطع بابا هلا إن كان من الصادق على فانا لا تفوتي يلا أنا لا غلط ولامبكا إكوا لامبو كويلي أبو سيومني إيه yani litepizo la Mungu na nyumba woi baada ya samba mana uhana ndongo za hamba yota ushaidia kuwa notwana ndongo basi elewa na kiluka elewa na kwa maluba tena elmo lata biwana namna yorongoa woni kawaida yorongoa kama ndo singopo mirongo wende shaba mbone imirongo yo hamba ndoto hamba baba angu haja ndoto hamba hakika mbaba angu haja mdo mjwa amba wallahi mbaba angu haja saizo pia lugaika unge tegimeo na mdongo zao emnu ujo tushene mbaba wambia yengwa nzo wenjeze yekatuwa mimi sindeni mbaba amba izo pia mkabaula pia mduka ufungu mpaka unge tegimeo wane kiasi mdongo za mbaba leo hata haizo bada wakati wewe uhanao nongo, nwamba kanongo fulani, nongo fulani, mimi njefani. Ya wewe uhana ka uzifanya, ujwamba nongo fulani, nongo fulani, hakika uzifanya, na hakika kamina ushahidi. Yani udungo wavili, yoka na wafu. Idhani, vanu watu kaaibu, ya jamba yongiyo, ya ukaya, ya mwanamume, amba miti tuudie mdu mshangu, ya fana nongo fulani, tena leja pizo la Mungu, yani mbuna ntowe, amweshe rumisha, eka mimi na mbonda. Vae mdu msheba ngulabo, tena, lamina, tene lamu lazimenji, lamina nikaadhibina, au lamina swadikine, lamu ini lazimenji, eka mula pizu, manako ndeshe labo shula na mbu, amwe luga ili zingati. Wala ya kazo. Neoka, leja pizu, osi wa mnezi mungu mshishi, eke mdu meola ya mbao kweli. Manenge, mwambu kweli, awetilo kama mimi tifanezi, ya wabando mwambili, kenotoka. Eke mdu mme, hamba kweli, au kweli sifanya zina. Eka mandabo, ya mwono kinungu, mimi njafanya zina. Hitha leo, eka mwana mme tu, kutuwa inge mdu msha, endala vezi la wazinu, ni mdu msha kajazifani, ya wale dala wala mdu msha vani, ndo tso lawe. Eka asa lawa, ya waba kano ufuliwa lidabwe. Shanga wakatwari nzima bake, ya katwari ya bake, nuka mwaka kali tezini za mwana msha uwe, ikisharia. Mwana msha ududua angana na wena yo daoni, wambi ufanya zina. Hau pare wangu wa hili wararu, wambewa wa imzi nifu. Awe kati nizo, udele mwambu da mengo minane, manavu zuwa ndamu. Nizo kujafani. Hau jojo amba, tiuransi tola kanzima. Hau menazo ambe, nga mdu ufungua. Nizo kia kujafani. Shaudaza, tawendo wakabe, mparo wangu wanti pia, mje mda visani. Ya umwe la wangu usiha, ya waka mti mdumena mdumche tena, hato fahani. Kabati rajaya, kabati kababiri mamili, wala mirani. Yani yo, afi, ya waba habasa. Hendi wasilamu kona ushinda haina usikutoba le mdu mshe uto msirini ujua mbenga mlabu idha na wasilamu ya wahansi peve yao kawondo la hesi zaabo kanarende ba fulani wala bao leo endo vina ndo fulani na fulani amando wazoe lo arumeze tolaka kenyo usiku wa tolaka atawandwa ni mwani mwa na waratu wa mnasha wata wadiwa zene kado warati sababu ngea hapo daimu yenge hapo hadiwa alafu, jenwa nesu, ya masala hawa ya muhimu ya lbenushi. Zahe, insha abota. Ya wangareda wa kuhindi, kajafa na zila ya andani, ya magudu ufuguwa, shata huwa wajoso ni mwanu, ya wesha riensa hii. Hata wajoo laba, ya wesha laba. Manika tu maturanti, ya nzea tanzi, wala ula usi ya wabas. Zisa. Epito, mina jamia. Ya wana mtuzani kwa, abami ontipi. Ababa isize hukumili. Gabaja hukumia vili, nziro. Chayo na ene chami. Luwakate mdu meambaka mimi nga mlaho, ke mdu mshangu hoi, hafanya zina. Shema na ulonda ni yewa hangu. Yawe jonki nieke. Mwana mshu ula haka mziro, baanda varo endafanya ula mchamu. Idha ni mwana yewa mbaba, shema mdu mshe, ndo ya mlaani kanyo.
waziduwao, wanaye uzano, aremwane mbaba, angaliwa, yetu kwa vilala mzate, kibili. Mzadesa ilaba ya na majawabu maini. Ima mzadesa mba kakwele, tizifanya zinaizu. Awesa yoye ufunywani labu, ataja. Hawi ya mbela, kweli nga mimziro, ne mwana tiwao, nondia fanya zina. Rikaro nesajana, inyo parashubu haa. Anwende haruma mdezo, awende haruma indinie, ni mdua kati nende mdume ya watu kwa mabafuni ula. Nga wanuko kwa vende, ni wanoto dorwadi ya tuba tino tunda. Ha, wahamdu wanafa nezo ya nzawa, waheka jarangu wabahe, ikapieje ujo mungu, ikapieje ujo mungu, inyo parashubu haa. Ya weka jafanya zina, na wange na manombani. Idhani kisharia, ya we manawala kana udo urithi mbaba wala, manawala tiwae. Shaweti mnara mubaye, manakaja pangwa yende, shafiki nilo la mbaba. Relona. Shabu tukawurante mdumshawa numa piknik unu ujua wende vala, ujua mbe idumkini, aa kete idumkini. Aa, rambio mala niza idumkini hayo. Kamiyami analmani mdumshiti mlati masea na fada ala ala kita. Wanu wandolo wazima, haruma sakara, wanba tambaliana, tambaliana. Nga wandu kwe shaba shaba kwa shenu nijis. Barasuma kifraze hadithi subhano wa. Atawase na Omar abu nalbatabi alafu. Nga mundu ya kaheji ya kaheji basi wana banda hoi toafu ni njini. Mdu pweze nile ya rende jize. Zela mdu usiwa wana nini mdu mshaye. Izoka mzikyo pyeze huku mwezi. Na inga kumdenda kwa yatimizizi la. Atsaha mkazi ulata kajo Paris, ambe mdu mchaye kanso, aka, as, hatu mkaza manyeze nili, kakazi potona. Mbaba baba silipweze nili, narenza, elafanezo kafanya, mdu mchaye, hadona hale. Alafanya kawuzi saka, ya wekiri, ba, na unge kukjagane manyoto kwa uwa mdu, etu chaweni. Ateka jajikubwa. Melewa hadithi, alafanezo nili. Basi hata mkazi ulata kajo Paris na tononde atuwa makati po mtazi makazi mani kakaka apwezi mi basi na wato tekelezi kwa ilende hindi ilende peve ya kaku nomu kutina kuso enda yu mpaka puleze mi kama nukwe shawa shawa subahano ba luba na ima manamishe toa atukwa ura mnudua tuto mtofunye leda haa mtumweshe itu wabanda lahaji. Yawe mbezi muna samisha, yawe labde toa fila penge tingombi riliezo joko timizi wala nandu behi. Iyo risira ya anani. Yawe barambaka, manamisho huo, ngabu mana, wala mana indini, ya manaweka aje, akatalta nafsa nzaki ya tambika ili nafsi nilakanchita shea, nukra, ya manawati uluawa, na naranti wa baadi ya namna hii, mbezi musibana wa taala ndiudu. Kanojo urithi mbaba, shangujo urithi, ya mdazaa. Awo mzazaye, ndo mbabaye, ndo mzazaye, alasa. Yawidi, yaka ronesa jana, ronesa na mfano. Wamanamushe, yaka wakatwase na Omar, ya jaungi yaka halala nena manamume, wae manamushe ulamba kweli, izo zirendeha, shaban mimi mwinje ziungo, na mdwe na mia mitishi ndi uka uwaizi mgozamu. Kweli mduwa haja, afanezu ya nzao, na mine harayata, na mine shiru, njeto shinda njue, ata ajua enza ya ndanzi banuwa miche miti mji, shakwele azifanezu nungo. Azifani, zenungo. Menda ila rambao, viola, ya umdu ya violewa loro, yeye mwanamke, katina madhamu, chelone madhamu inde? Mwanamke. Alafu, alasu. Alafu wano arengi ya boba akamajua ndutuma, utuma, kukatutuwa ngalego soni, usha wata. Sasa tukandia kujeze artikli hizo kwa mtu wa silamu. Na wangali urahafu wa silamu. Urahafu wa silamu. Kama ndo atoja ajubilu afaneza na hizo. Katina madhambi. Katina madhambi. Bangi mshenshia wa mwanadamu. Yeye kwa jubila ya amilwa. Hateze nongo zifanihe. Katina madhambi. Ikaze ndato wa hali yangu jipe hizo nongo zimu. Wajilonde zingua baande zingua. Shaa yeye wae. Kondia armeze nongo yekajaza anza. Shaa jumupa armezo. Samaha tuli islami ya ndoni so tukufu hao silamu kama wajizo mduka tulenga kwa manda waka hini ya ngeisabioka iyo viyono alafaba leo narindi yao aya ni raj kawa ayu wa sumao tu ngeja nonesia kiswa doto ya lewa imana kala taala yezu musbahana wa taala ina ladhina kikuwa mbikao jau waja na bilu ifki Ombato ifkiyo kamirongo ya tuhangwa, cha mirongo ya pangwa, tayapangiha,
ya niko wangu wendo niora masivu ramzana lona niko wangu ya hajuma mbuya kanzi uwanikiwayo watingu wamba wevanizi la kweli na avoka vati inaladhina kikondika uja uwajana bilifki uzufu wandabo osubatu minkum ikundisha wangu harumani zislamu harumani zislamu yendo vane wamiri shangazao harumani zislamu tindumzima tuwaili shanga wikundi cha wandu harumani zislamu la tasabuhu mtivani le fitna hilo shara lakum mtivani kaiyo shari wani woti wii balu wa khairu lakum baliyo khairi wani juhuhi namna masubiri nikuli mnihin haina mnu minhum harumuwa nguwapangaze nungwa hizo nuwazine zao maktasaba minal ithmi ngutumo, nguhundo izo yatuma armada madhambi ikawungo ya mbao waladhi ilona ikawo tawalla ni mhu ya panga ya kawzeneza pia Abdullah ibn Ubayy ibn Salula minhum harumawo na mwao lahu athabu jena athabu ya kiyama tadhimun kuu kabisa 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 ya wama kabione kiswa kama hiya insha Allah lombe mnyezi mga nisaidi ya wakati ya hadithi ya hili ya kawuja ngarirengawa ni mwenyewae sada tunahakisha na maimamu wa njiwa irenga baina Bukhari na Muslim na Imamu Ahmad na wanazwe ni wasira na wanazwe ni watari haina mduwa irenga babu gara changanya wa bilahi taufiki ya shindizi riyame enamna yeke chande namna ino Aisha ta ikawa ni mgunsha mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na ikawa ni mzaza hezi islamu pia mana haina mgunsha mtume yoka mzaza wa hezi islamu mwana wa sahaba mtukufu Abu Bakar ibn Siddiq ikawa ronesa kaamema sahaba wadawane baina Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali sina Abu Bakar wae chende mnumiesi mga mnika bahati mbaba ya aslimu mzaza ya aslimu wanao hao pia wa aslimu alhamdulillah rabbil alamin wala wasawu kwa wazao wafu luka wana baadhi ya wana wahara shazi na Abu Bakar mwezi mungu amnika baadhi na mdu mshawai Aisha mwenu wangu wa shee mtume haka mwazao kuwa haku sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam nasi mtume alayhi sallatu wa sallamu wabili ya Aisha Aisha mwangu ikiswa hindi ya kautu ambika mtume mwendo wa mwankodo akra mtume ya ura jenzo ika mtume mwendo wa mwankodo yora jenzo yoparongo wa shari wakanzi hali jenzo haina ya swane le jenzo wende kudungana na mtume arume uko doila wajwenda tomala wendando duko wakompanya mtume safari hili kande fulani maura fulani yende hili mtume akafanya usawawa chansu kaliwane nge fulani maudu wane nge fulani awala wa hile da huku waiwa hile da wali iti iti ya uiwa lalala akawu akra mtume sallallahu alaihi wasallam yora jenzo eni ya hunda wala ambalia ezamu ijai msiha seda tunahisha alafoi ajai wajawende armenkodo hiyo na badawende armenkodo hiyo hadithi muhimu mdea ishiya aneka mnugisho hadithi ya mtu mme arunogoza maana mduzi shiango eselawa hunda zindo ajihu duwakea nabiyazwa ndani hawewa hau hunduzao kwenjeza yokiri yokiri hadithi miyambale wei ende njezi ya vana, ende njezi ya vana, na ende mana hainu, wakulo rabbi zidni, eke hadithi hili waka ujua maa jana, ende ndi ujua unumaha, wakabati mjinga na uu ndunia, lazima wendeze, yonge jawa, usoma, utuali, au, basi, umuimu, sada tunahaisha wasilio, bada wasila kume zengkodo, zengkodo zi wanoa, na waka kaida ya zengkodo, doka ezenkodo ekasazisa eseleni mundu yeujaza masauza ihatu ekihatu liko hamba naiza nisorema sadatna Aisha aswani haja dharura yakinduche na kibinadamu ekibinadamu anamdumshe mana dharura ya kushauza ocha dingo yeni mundu jomsi aroa yende ula mahala badalao ula ngujo Mudoja no jivavarambave nsingwe ndo angalo nsingoni akanankame iroha. Selai zeshi mshishia, nkame yotia ae, wanazioni wasira,
wambao kainkame hayazima na manamishi ama wanazoni wetare watibitisha kainkame ya himu wae Asmaa binti Abi Bakar yazima na umuhimu ikayazima selawu itawe na kame afilia badala undaja chaika milata kasima atuwa katenda yuona ngurejei wadabanu ya labo ujaendia sema alanyaduka ndesho ajamundu wanazislamu wa sawa roho kweza upi limana mpume na maswaba wadabanu waka wa roha kwendeza tababa banda wa roha kwendeza o tume alayhi salatu wa salamu kwende sinatuna Aisha heli ambu ya hadithi mwamundu wakati huo si wanaashe rika omvu waku yani akamza lako idha mwandu wakabalia kwa jenu wakangamu ndani ya unzi waka hindu shingo para hodaj ikawa kia luka hiyo hindusi ababa anga dojo amba vago mana hodaj ino amanda zila amanda wala makobo iwala ze farasi zote ende waka fuko umubingoni ikawonga libohoroa chele fuko lila wala kwa jenu wakangamu ndani au nso ndani ya waisha wa anguani lio wadawandu kwa kwa jamla ansi na hakamu mfaku kwa jadu wa kange yao au kati yao ya saru onese zaika ame kama warikina mwambao ya Asmaa binti Abi Bakar wakati kwa wanazweni wa sira mwambo haya zima na manoshu omu imu ya bakiba imana wama mdo kufanya maswaba asawa jejeza wa Madina ya bako msiri mula wa yeti katuja wa afraneti shamnyezi mgu subahana wata subahana wata ajana nuko zinwaji za hajabu nande mwana mshi wa yeti ya karma jangwa na mkodo wanguwanu wa wenzao ya jamungu wa dumbali ya wenzao shamungu mnika imani ya rejiva la yeye ya kaya hajaba kibadiyo nada Shambraja njujipani kia mbemu njua armu msiru ula. Shihaba kibaba. Ya hajabu ya vili, bada abakite na aswani rukute na alala. Yo, yo kofu ilapia. Mdumao heza. Wanguwa kuranzi. Gawa wete unu. Kuzudua juko bali. Kurudi uswani rukulala. Hala. Hada wala alala. Hawono mundu ajato jamu imilie mamba. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Istatu. Ala sahaba uparwa Sofwan ibn al-Muwatta al-Salami. Ikao Sofwan wai wanazioni wasira ngwambao wanazioni wasira ngwambao kali wabiri walizao wamboi yeulinda tawandu wa roha pia mwesha iwanza hadubi rei angalie yadiwa za hindu ni yadiwa zilo unu misizoni ajo mwembe kanarenza ila pia ehtiyatwa au lawa chakani ya shalika wana zonu wasizo shwana zonu wadithi mwaboka ye haduka na rukwaku idha ni elala umjuo yuka yuka shamu yuka tabumba baadhi ya wangu na mitiani ya rupi mwishili mdafano la ladaholi hunu epompie wajawavuzi ya tatu la mde pompie wajawavuzi ya takajalamu epompie wafunzo mlamu wanjuo ndani wa mlamu wa mundu ke salama cha zila huku salama wa salami pompie wongo tusondo wadoa mweze batima wamvuzi li ya takajashia chayoka wadu wakati mnyezi mwenda rifamu umuhimu shaba banga rumyeza ya usulu ano asulu mwambaka idha tahara wa nasani waje baljamu mbainamu wa wanga rumyeza usulu ekano mwambili zija lazima mdo azitanga ni inamkana ikazi mkini wa ila fatarjimu ekake jamkini ya umdu saizima tuko ana wawa jano mwambili enoko ya ndani ndo kaso fani binari mwantwa asalami yeye ndi ukota wala wa mwiso wa golewa wa chile ayadiwa za indi nubali wabili na wanajamba yena rukwako ya wa utangana yohtamani kidumu kini ya utangana
woji yobwa mlala eni wakati manawe ni shabati udushirwanda yore jei awaba na washaka zozo mbili zozo hunda mnu yota man ya wabanga nisangyao ina asafu fa minallahi wa ina asafu fa mini wa mina shetani ya wabanga yungati nisangyao shabo yoktamalu wa yakuna hakata na samba yoktamalu badala yokmanu ya maftangawo maile ni mruluwa kwa usuli mruluwa etapotia yoktamalu ijo mkini ijo mkini yaani logokozo mkini chia mkini ishia wewe mpaka wanupia wala wewe mdojo uja nako wewe mdojo ulale nisawanza hao yaka sawaku ume yaka sawaku ume na umweja manawele otoka ulomu isidoni uvire kwa muhimu ya sababa wa imada azulamu na pia mwanzareje hawaneshe ivuli hawaneshe ivuli alafendi wa lamba inna lillahi wa inna ilaihi radio esta Ratna Aisha wa huwa Sufyan ibn al-Mu'attal as-Salami yeme mboni moa wa doni mona re amdi okamduka one hani mdume mkule ejaja unjuo hatende zotema alewanu atokenda jao ngese la doma mdava ibubuyi ya jisiti basi ya mengo ni mua nguwado ni wana haizo mungo goya ni wana shila ivuli hatuwa kandani rezi mungo hatuwa kandani hatuwa kandani mdufi ya mtumu sallamu alesamu sasa datuna haisha hili ambao wa mwaka lekani maalamana linumba sifafana le ina lillahi wa ina ilahi rajo hata mnaulia wadao muzisa kalisuti mdufi ya mtumu enungo ya fanya hanya mize farasi yae ataisaila engamia ataisaila ivaiza wala sadatuna Aisha ambaiza hadaza ya mbalia tangulu zahe madini na madini wanye hazi wafanya Abdullah ibn Ubay ibn Salul wana watungura mungu nyaji uraizo ya nikiwa sheka kutura mungu kuna uraizo ya nikiwa ndeka wanumdu leo afilio kwezi bomba kwezi bomba kwezi bomba shona mdu kwezi wanikiwa yao tujua yisho wanikiwa ikasi na haja nao ndeka katujua mdu kada uza walezo uza buge matakadha Allahu min waladin wakana mahu min ila mungu kajaparo kana wana wana kajaparo kana wananya mba mungu mungu ya mungu basi ambalia tajana madina na wana Aisha ngemwade ya ulembevu waizi mungu ada haja amsiso hao alafu Sufyana kawa enzani mtume sallallahu alaihi wasallam mungudawani shakate heli mtume adoka ya leka mtume aja yamba kaifatiku nikimaka ingani je wale la kambaya mshali waje ingani wanono kana wanga sina nyindwa hesaba kama sasa bila place please mwisa ingani wanono mjuka hesaba baika kwenda ujibwesa ba yakupia kama kondomu hadi kamtina nzaa kamtina tabu Subhanallah. Google yourself. No ntiani ko jondeze ndukapia. Atsina kumoro wote kadalika si wandikaure ada lobo tasi. Wojioni si utendoari hadari kale tofahana. Kama tikuma ko hadaliara kama nasi. Ila rukozi ndaza ndisendelea mtume kutodawa wani chakatuja mwema katsindi. Ana zila mtume muzishio. Tuna sababu ana sana mazishia kama ano. Abdugwani ya ubeo mesaluri. Atuwa tani fakamucha mtume. Udola la ni maswaba wahe imana kufanyo zina nenao lahi lahi kabamu anu anu kwa nweze nukosa kwa ujanziru wankamati vanu zile kezi yao manambi mduka unu vanu ya zikaza engendo ngojizo zo mkiniha shawala maswaba sinu wa jodifana wala kubalio mtume
wala tsilo ya dozi fana yuto mana wala ila kalima wilo loka ye mtume wo ukura ika ushingwe baina haona na mtume sallallahu alaihi wasallam wonotsa wale namna hiyo kwa ndosha mtume ndio atadai Islam mtume ndio ndola mrusha mtu Islam shawa mrusha mtume kwa dulolwa ni mtu baada mtume sallallahu alaihi wasallam mtume fanya hapa zinongozi lazima endele fitna lilani njia Abdullah ibn Ubay ibn Salul baada profiti wa mrusha mtume ajaba acha ukatunena anatoi wa mweze kodo anafari nyemba vila indaba ata hawo bila shaka hawo ngini na wanduwa kwa jiho ya wea ranzi wa mtume ya wata katuje zibirao haje ahatuma kwa kansi lefiti na lalendele kiasi atejonde kiasi na mtiani ulio mnyezi mkusumana watahanda kajaruma Jibrili ya jamba mtume longo atodasi zani yako mtume katina zohamba Bwana mtume ama shande za roba Mungu. Leo kabati za roba Mungu. Leo kabati za roba Mungu. Ndio bwana ndio ni hikma. Na ilifungi sasa na kabao ya nyakati, bwana mtu tuomba dua ta baje dua ni tio bwata ndio paro tibuni. Na hiyo sharti hiyo kama wake kaomba dua, yake kati bwana dua. Mtume wa Baka sallallahu alaihi wasallam aina dua ya uji bwana maana mio ajili ya kaka jabari za mbuka. Ebane manoto ni kende. Chambu tuomba dua ya maana ya haki ya ndongo. Hai, ya mtu doka wanata. Ya se mtu. Wanema na mtu mwadua zini wa mwadua dua na wazilo wa Mungu. Mungu kade, kade msisa ndongo. Wahi uzia kutuja. Na mwama shabakia mtu mwende, ndo uzi sawano. Yendamu zise wanamche wa iwae barira, wenda nandongo lea ditia, wanamu moda wano. Ambaka yeva ni mzazi wa hili mwona wa Aisha wa hili mwona wa hili mwona mzazi ni mjua yende ili wanoka hali yeva ni mzazi wa hili mwona shama kama shama izo lafani ya umu mnizo kambudu na mwona mwona fulani ya kwa uzisua mbusu wa mbambuwaji shale wadoka ambina nje mabangi zombi pia nye dawa te mzazi wa hili mwutsango kambufani sosulu ya mduni ya warai Mwana chichi manena ye. Kani sosumu ya zina. Kani? Mwana munga na hale mwosomnati jao. Chiaki. Singotu lizizizizizi ya mahaya mdo ya joko wabili. Kwa muhimu. لا اله الا الله محمد رسول الله بريلا mwambeka ya rasulullah mimi ndazatu huu ndawani ngeparo na alama ya hayo karoi au ngali azitai au ana kabati kabati kwa mchungu wa mdogo wa hayo tsoke mtume ambara usa mabinze sama mtume naita na mtume kwa mwanza hapo aniseke swa Sama bin Zaidi, tunduka Yesu wa babasi. Sama Zaidi bin Harid, weyaka mungu mwa Khadija. Mtume wea mluona Khadija. Ambawa wati uwa Zaidi. Yaduka mtume kajaka nzama esklavu, walendi mtume ambawa unge ranzili unga wa mungu wana. Uwanduhuzi, uwazishava, wacherelea, wajwarenge mwanao, manawa sala, wa hamuhu. Mtume kwa waona hadingi tena mnaija na mzoea ambao ni wa ndugu huzo mingo njuo yango dungo ndogi wewe zaidi ambao ka wewe kairoho yangu bwa mtume anaanduza ngwa tumeajibiwa kabisa kabisa atambe kati for don bisi zaidi wewe mwenyezi Mungu ajaka wala za mtume namba maka na Muhammad aba ahadi rijalikum walakin rasulullah wa khatamun nabiyyin Yajaka mtume, yende mbaba huwa na hali. Yende mtume, weka hili, uredomba hilo, uredomnika ina nzao, shaiti mwanaye wakaye hifa ya jambiti. Dhani yurai, yufikira mtume alauzo, mungu watuiku badu, nizu mwezi. Usama bin Zaid, alafu baada hao, wei Zaidi, biya kawlola zena bin Tujash, mkujujamani ya hadithi tena, Na wande mwana mwanamke wa mbaba mtume sallallahu alaihi wasallam
wanamshe kabaila na nduza mtume ya dozi wa mbinguni mwawe kiswa kate za wajinaka ya baba Zaid ikawo hende akaumza Usama na mzamala tena wakone na mtume na kumu haima na baraka talabati ikawo mwengu mwezi ni mtume ya rithi na mbaba hai mama mtume kataka tajiri tuana atetu usamaza na mtume akamchanga waonoa na nzuli wananyama mindwari shaba jamungu duhali mulkayafa amba woi wanona mindu wani wanuduka na nazibara alafu wana nzuli mwadoka watala alafu nito baimu tsodogu wanokeli lata mtume amba subhanallah kwele wanwanudua wanudududududu kuna tulidero alayhi salatu wa salamu mpana Usama wati mbutujweze ni andoza Usama na mtume hebo hebi rasulillah de mwanziwa ya mwanziwa wa mtume au ibnu hibbi rasulillah zupia zikaurumilo baisha faswa hibbu hibbi rasulillah kumea mwanzawa kuu zaifu hamaza tena na Usama hata wangu wa profiteze nyanzo zila entwe mwana mshe almakzumia ya hibedha habu ya ndungulo mhono na inoka bilangu almakzumi wando profite wale sahila wendoa nungo na Usama wambe hezi nyanzo zao na mtume hezi nyanzo zao na mtume mbekamza devyo na ndungu lumu mkabahila yuwana huwa nwabana mkatupula shewa luba neli makatanga nyaleo wajenyu waruma indi wakatina bandu wa yana ya jafari ya mtu mwambia wa ya mtu mwambaka atashwa hata min hududi Allahi ya Usama ujaba mwanzori zime emipaka mungu bo Usama zinyazo zangu nao veshili emipaka mungu ayo ndiye alianza Mungu. Alafu ni ngo dua mwa dunia kamili. Kaina mlo anzwa rende naye, awangu biro wanzani, awangu biro fami, awangu biro ujulwa ni Mungu. Mama fungwa wa, ema minga mamira. Dawa rinda na inti bimu zitfandete, au ti bimbe tfandete, au ti nge chunga cha wana, au ti anga miza mwana wana. Ye tuju huu na mzodo fiju fla, awama tadwanga, awama basi. Kabata maski ni wahuzao ka miamjo fanyanzina na mina ilo ni uzei ya hukumi kabata wata na nama wachelelea waka mimi ya mwendo ya kangyo na fulani nabia chichuloni yo mdu fulani ya haki odoka na mdungo nono ya ndiada maandapo changa kwa nukoko kwa hii haa mwishari amdudu ni ya yokiri ate kislama tuwazo nguo hifani unuga kwa hivu eka kabwe halisa hukumu ya mungu na mungu ampake kabwe walando yetimizu yata wanazungu uhi kubali bimane kama mimi ya kaga wakabwe leo ulio mahala hana mzanki yeti ya kabwe hola hafuyo masala mandrati kajofi ni wabafi shala zime namna halisi anketi ilado yungwa eke nkoto eke dawa leo tindizo nge tono pia ndiswa animeni shamatala mge adobi hiyo mtu mshara ya kama mtahabisha sheo mbeshe masulufu yo mnikambayi ndo hadi ya kwe ekadhu ndo uja hajamba ka badari hondo ya hawa wendola netinzo woka na ujo ufanya nongo mpaka waje ya rejei huo huo mpaka ya itaye namna yu ya hadi na mungu dozijua ni andise ya kumungu taiparu viraba nubavi bizono moza kisirika nizavio wajoka unu wala procure de republik wala alfeni ya uparu alfeni ya kapari aparu shitake shiraki ya uka manzu uwewe uje ni wishili amba mindi raiz amba yonde mana naba uje uje Ahara wajombe arma Europe ambal muradi mpaka uje ikanisi cha mpaka wende wewe na ndizo kwalia ni hene lazima huni prokireru wombi kao hashilia edaula hashilia edaula manaende ubiri ndwe haki yende ubiri liyo ya haki harme kingereze na justice harme mahakama ya kindini kama naruhu sayo amba wei waziri wa sharia wamba wei famana wa manaka ni namba waziri ya wenge udumwe eshari ya masteri yao na luhu wamba woi wamana wa eshari
shoko doba waziri wa sheria manema na wizara wampa kako dumweze nungwa doze ndelea ili atike udumwe sheria ze kawanini li Allah yakuna fauka na kawanini ya Mungu kudhamana wae na ndizo kwetu amba wewe rais tinsia na nofla uje ni uishidi amba wewe rais amba wewe yonde mana na bauje anwe rais hiyo cha mimi tamba uje na kwenye rohaba watoa mrojo umeanzisha wada baya mbuka ya sharti ya gavana mpaka ya jie chiliwa mzee adua ende katika nende mzee adua ende yende namna humu alafunda zila ka mnyezi muna rifadhi manahu mwa wama kafe nga wa hukumu tazila kuwa zilumu yao mnyezi musibahana wa taana ndi uju yani mbuwa ya sharia ya wangi ya huru ya toe ya hukuma ya namna ili rikaya wa Usama. Usama atoshe diwani idhani mtume sallallahu alayhi wa sallam harazi la amba Usama amba utisaidie manumisho lada ungu lomu honu izo zibiri za hongu izo zonti pia chamba tena utingari mwenko doi cha Usama mtume sallallahu alayhi wa sallam mtete Usama mwadawani, Usama mjozi ndi, Usama manzaniwai, Usama manamanzaniwai, Usama amba Usama yewe aisha wingo monoto amba maalimna alaiha ila khairi na ndo mshao kateparo mwana na loge tono wangema kasi ndo nungu ya rasukana ya mtume sallallahu sallam ya sallam uzisa Ali bin Abi Talib mwaya Ali vangu la ilaha illallah muhammad rasulullah na balazi na wazambao na wala Aisha akazeche shiwa muwiza mwisho zila pia diamo mbiya kaa wanashi ngo wenji ya Rasulallah na mbuka diyo samiza wa nubazima shuanza diyo wa ngo wenji ale kalima lila limpozo haku sumitia mbiya wanashi ngo wenji sha hindi hadi anukado zindi baadhi ya wandu ojo na nakili bakwa jambe za kweli mana kweli tinyangu kweli ngejota shiongoni, kweli ngejota ajalini, shara nziyo kweli nga wansi widyo amba. Lama ndele juwa lila wali wala. Eka waraya, kane juanga liwa lao nga wajuja amenga liwa lao. Kama tsungua. Zala zawala, zawala, kadhi mrujila, awache ndezo mduwa ure ndeze dingoni. Wengo ndo nziani. Wenda ata mduwa ni nongo. Yabunga ndo suwa nongo ndeze dingoni. Wakati huda senaliva da azamba zila. Ileka mkodo suafu. Mbabi hiyo. Imashia wa irengi wa ivamba. Subhanahu wa biamdi. Subhanahu wa biamdi. Waya neza nongo zindi kabisa kabisa. Dembabi ndinti hiyo. Somezi yuza ibna koteiba. Ilaha illallah wa rasulullah kama ni kawaka tusomeze tarehe zao mtuona juo silanda mwelvira huwa juwe na mwe umienga wajabu sinali zilandi za sinali abatiha ya kambare jeka tujweke yonde halia wanadamu wane mtume che mdu mshaa ye mdu mshaa mtume hunu no kamdezo meke mdu mshaa ye wa laka illa man sabaka alayhi alqawl yauka mwezi mungu tuangamiza renga bonu wandonzi pia utayani majazi baada mungu mshaa wane mwana manao wasawa apiziwa manao wakawai sinele rasume kisa hiyo nabi Allah Lut yeye akawe wa mtu miajara ze tobia na khaswa taniza kaya tobiambi za wandoume na wandoume shemdu mshaa yeme ngoni mwa wandu ikawo veja wandu hadut yendo kurani yende havuzungo ledo sile ne iliwa na watu tuwa mjino tuwa huja mana wate wajeni wajewa warengi idhan alaani wabaye wando shami tumbi idha sena alibi na bitalibi yende babi ya amba wando ashu ngo wendu ya Rasulullah mtuwa mja aisha wa mwele ya kayewa na limwa mukawana shango wanje ya mungenda mina
akampa kanendo andokoa lefundo la isha nasenali la nisa la chana vejiadi tume sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam atentu ila mtume sallallahu alayhi wa sallam endenda wami endamu mkuka atambabaye nisa endamu mbeka isha yekava no shetwani hausubia unyofanya longo ombi hausaribia Mungu hauzifanyia mtino kango wanzo hau baada uzifanya ndo wakaujitsa isha yabo wewe yabo wewe istafirila cha mnyezi mwumsamaha ba mnyezi mwusubana wa taala udusamihi yungadithi lifke udusamihi ya yese datuna isha saida hambia mbaba he kanihani yoso ni mamtume na mansujua sinosubuti sinosubuti mwamana hata mwe mwanamushe mansujua sino subuti ni urahatu soni mwamtume izanjimu mimi ndo ambi eka wewe parozifanya eka wewe parozifanya ya wata msama soni mwamtume mwesa datuna aisha saila usiu wanu usiu watu wabanga usiu na adabu yombali nduto kano usiu na bakina ila huyo hama na wewe parozifanya mbaba manja parozifanya hama siwe sifanya la huu nuka ulunziru amba mbaba ya kewe parozifanya zina shaito baanu baadu Salamba mzazaika. Amgewe kwa mzazi ya baa. Amgewe kwa nema na niolone na era masiura mzana. Ya bangurele bahilo haa nana mimi. Ngihugule na mi. Ya wewe tubiwa haa mnyezi mge kwa ufanelo. Satatana Aisha heli ya bawe hadithi. Esela kausha nopando. Yatione mtume. Yatione mbaba haa. Yatione mzaza. Kwa jumbe hao siwe. Esela mbutu. Hato kausha upando. Na ya kamade. Haja mwade. Bakiwa na jitangi yata, naramba mtume wanu wahi kutusi. Onduvanu mtume kutabia, sallallahu alayhi wa sallam. Maneza bao pia mtume amba baie katika ene nabi. Na fukina zene ni amadi ina mdusha mtume, mudofa ni azine mtume, subhanallah. Atentuila, abakiwa na tawala sadat na Aisha, uweyako ya hadithi. Ata umbaka ni vijia ya nile jogo na hatsa, na atsofa jawa na Aisha, wodo hujawa na Aisha wa, weroa. Ambia hadithino, amba siguru oha badeletu wanga litwao, na hande madina kaudiaka mishana, she mishana kama dina de majangwa ya donsi ni maubudi. Mwende maka mwono uhudi, onga mwonao armefili, yaka onga mwonao armetele. Masinde majangwa ya la kaze nanga za hudi, awo mdulona hajo haswandu wana ashe, uru wako magadibivana wakatika ukwa naone. Basi wala wana shevaja mwanamisha jampara kawahida kaa narende kawa roa vila bimano kaya walangu endao paro kamna isi wakshuwa mba tamburanu vishini chao kumori wende wende hivu manayo nadhiri wende hivu yuku roa wetu nisiza hivu shanga mshari kutola Mekoni ya henda reje, wende para mzee saidi kwa Fadiego, hende ya reje, mashallah, ala haididi kabila. Charifu mdungu hazijao mekoni ya kai, azawa na wengi kwa wabadiwa wanaya janao komoda, alhamdulillahi wa mbrahamin. Haja nao, shenadi, iho, banamari, malanika weka mkumori, yani mkumori hata mastere, eka enda kundwe tututu ila abate wa basi. Kutufu wa Dania. Zendabuzi nyama hako vune heli wanzao. Yo vune miono mili. Yaka unaka kutufu wa Dania. Bas? Banama ndaula wakia hadisi ya watu sadaudillahi kwa mga jalangi ya alhamdulillah. Yasin Muhammad. Atala Allah baka mbuna mlesisi. Ugiri hadithi zingi wakumura tu wanza ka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 k
ya umani mbao ya komelo ni mbao yote hamtaya mamu. Asi. Tensile mdo waka mdo wapeo hula. Kazwa manyo ni mbao baya kaza manyo ilamba. Ya peo. Abalenda wilo adwadaja wadola mbao. Ajamba mwazo mtu Irish. Lafunga mange jwaweza mdo tuwa lii. Mbame mtu Irish ya mdo ya komelo wa ni mbao. Shia lemba.
Ama
Bona ba hilo ndo kutalia vanle onga bumbika watsochi ndo uso akwa dhahabu shamwe ndo arenge zimutse na tile merimata no uso uso hala na we uso uso eto redeli ya kesa yo ha anafanya hila maana wanaanduza tuanze mwana kwa nungu karoho dawani kabla ya saa 2 wone malala wa nungu mizinu wone yovera wone aja ha eheli waononzi anio tindelo anoma na honi chafetra tadhae kwa kubaleli mwe humba kabati mungu aje mama ndilo omwimu eselaji wakaba na mtume ngwero wahi so wahi wakaujila mtume sela katinara ambaba baha ezako nikati utu kungazulo wa mungu katinara rama namduka na arara ya nungu ya parupa shamba baba ezako linga jomu esela mtume sallallahu alaihi wasallam ambaka mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala asisi ya Qur'an ya wane saka ngwa mda hatifu neze nungu za mwazinu uti harmuizo hadaani wazifanya Amungi yao, shukuria, mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Selamu tazai ya mambiwaka, enda shukuria mtu umesolongo wa nesamu wa ta'ala. Amna shukuria mnyezi mungu. Uwondi anda, shaweri loba nulazensi lata leo. Nilotu moto uzisiwa, enda aweti ndawe, enda aweti ndawe. Ya baba nga rohuwa, ekanga kufasulia ya ayinu, umalanisi sirenda wa baha, yende kiswa ya ye hadithu ift. Shakabla na rejenda hiyo, ya wabazi hukumu za kisharia zani siyo. Hukumu za kisharia ndoka. Uwandu, sila tinaisha atabia. Hadithi na kabu ya mwyojezi. Hambabanu, haina mdura mvani, ngudoko usoni mwyadithi nukajaka. Sikaura zai na bintu jashu. Wema na mwana mshomba bantu. Ndiya kawa handani harmuwa shiwanya wa ya kanangoma na ya hako. Aisha haka umra bayaka ura Aisha. Hafikiri endi achende umkabahunu. Zai na bawuzisi wa mbala. La. Mwanamke wa yumba afa kwa unonasibia anonasibishwa na tabia ya shabaha yumba alozi wa mbinguni ba na wajinaka ha par contre emanache wa emanani afa haimna tukintu jash wende anji ya anwe hadithi ajabu ha wayatoka mshemni awe hazitawa woikaunde mwanani mwanamke kwa ajabu na anwe hadithi ya hivyo ni nifas ne istihab na kwa unesa zirko kumuzaha Woi andia. Fitna ndo chapeo. Ndio maana ko. Mumeshafa korongo ambao aina ridha. An kulli aibin kabirati. Kama anna aina sahti tubdil masawiya. Dito li kwanza o baisha di shau mbulwa nai loto do vunjiza le tsa sababu. Awaka diwaza. Awaka ne mewa. Yetinde la hai. Kama ana aina softi tubdil masabi. Jeli kwa zito liwenga oo, loo shinda lintimbi za zikwa. Yelo. Ya, andaye, andaye. Alafu, baada hapa tena, ija, dembanti wa mtume, Hassan bin Thabit, yeme kwa nwondo kwa oronu mkaba, handiaba. Hassan bin Thabit, mdanza mtume. Hassan minka na mtarakato hai. Atman binka lam tali bin nisa kulikta mubara min kulli aibin ka annaka kad kulikta kama tasha wajisa bomtume wa watu bomtume ndaparo ha ndaparo na mndwa manda we matangu na mndwa manda we kanado parozana ni mwana mche enga usifo juma shatu buba armanga mai asiziwa Mr. Abni Wasasa Wai maskini, ikawa kataka utegemea mungu. Ito mniyati mungu kisha na Abubakar ni Siddiqui, haka umliza, haka umnoza, haka umfanyeza na upia. Hatububaki. Weyawo zosina Abubakar. Weyawo zosina tina Aisha. Zosina tina Aisha mbaka woyi, mzaza hae, uwende mwana ni mzaza Abubakar ni Siddiqui. Alafule wea ibu inubu ya hatu anduza Abubakar ni, ikawa lazimike, haifimia, shaa. Kade isarbia ya mbali rendeke. Kababa ya kuhani risanga si wabinufu leze nungo. Esalamu tumeafanya. Esalamu tumeasalamu wa salamu. Himnat bintu Jash. Asani bintu Abid. Mr. Abni Uthatha. Wanu. Nanu wadunga wanu wapawa. Warema zimbunda mengu minani. Manangu ambandabu. Amungi staiki warema. Kula Abdullah ibn Ubayy ibn Salul. Kawiyo munafika. Gimina wana,
wekataka mwanyumizi silamu, shem nafiki, shem mtumengu rokampa nimbi, manendo muu angejomba mtumengu wema sahaba, aunge mtumea mlazi. Mtumeka jato mdema, manako wenge aremwa, ili asami hino anamuguka nato panumusami, lai ya afira Allahu lahu, istafarta lahu, lai ya afira Allahu lahu, ila nwake zina mana mdema. Wala wala waka uremwa, wala waka utula javeli iliwa hosiwa ndoka warafu, shawo ibaishe chidi hati nendi nikanora hala. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nane mwanafiki na mabania yakaongea na ndongo jizo oransiwa nane maana kwa ikhwani ndio cha mirongo ka amba mirongo ni mtu fulani ende amba ana fulani amba ja ende amba ana na fulani amba ja wasutambe leo maana wala wako utengelea zaidi wala uvisamu hano wado kule yeo karibu nawe ha. Ndani heli wala uloka ribu nao wala, ya kauzi tundumbo, ya kambu wala hali mwanzo ya tinze tumbo nani, ya ujavala armuwa karibu ambaka. Awazo sawa. Wala uloka ribu nao ya hambambi hota abia, jeli wala uloka ribu nao ya urenda nae hata wakutu uzamba. Manapa kwa uzamba, wani kuandono wa jinafasi. Ngondi kuandono, ya hata wala subuta mdende nae, nanami na nalamu zebangu ni mdende nae. Aonge tu doanze mna bobo, otu doanze le tamba la sheoli la shitio, shitio, msizambe wangu. Ya wanga nyonona, alhamdulillah, la wale nisa usoba mnyezi muna mpoche hizo. Sheka uparuwa wangu huambia, otomba, iwa nata wole, ikaishiluwayo. Mnyona, tuwa uranzi, emba vila, ikafutua. Ya wama nga redenao, ne ae, amfikiri badarone se taswiri, mdori samisha hawa vaha, mwone le picha na he ae, enamna redenao. Haina kiswa joko za mbaba na josiana ni hindi rama hiyo hadithu nifu. Kala taala, inna ladhina jau, atikuwa nguwa hajana bil ifki yombatu wa ndambo na osu wa tuminiku, ikundi shawangu harumani tinziwa tiwa hili, shawaka zaidi, yani amanda urafumbwa ni mbuwa sani bin Thabit, jari mbuwa imnati bin Tujash, jari mbuwa misto wa mbuwa thatha, ikawa hoi, akani na abubaka, haka mwanga, haka msaidi, na? Akamsaidia akamfanyeza mwongozo nspia yani maliwa sana yaja aja akamsaidia kemanai mumposheo gatode kiswahi kihosoni nizo ya hamba nizo ya jibu la Mungu la tasabuhu msivani sharra lakum kaizo zombi ohano soni Mungu bado wa khairu lakum yokheri wa nyu likulli mdin haina mdu minum harma wa kamizo uchafu maktasaba minal ithmi uduhunda izu ya tumba armeze mbi ya kahamba waladhi nolaika watawala ndo ya tendea kibarahu ya zivadingo wende dhamana ya kautambaza ya ibuinu minu mahumao Abdullah ibn Ubay ibn Salul laho adhabu nukila adhabu sunu mungu adhimu tena kuu kabisa kabisa Yesu Subhanahu wa Ta'ala ajao nesa vana. Ino, dene dawa la mtu mwesala wale sallamu. Amnia wango unoka, dharat baratwa umil mu'minina Aisha, wana zahatia, dhuhura la yuadilu ushiwa. Shahida Allahu laha bil barat mifoki asli. Mnezi mwa harahata, harahata, utukufu wa imdu mshamtu mwesala wale sallamu. Zilo mbinguni wakuja, ya zamba mwa. Ya bili, dhara bidhalika nakaa waturi firashi nabiyo sallallahu alayhi wa sallam. Yoneza urahafu nutukufu waeshe itanda cha mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nani mdumsha ya ukaa wa anna ula yukin li firashi nabiyo ayatadana sallam. Ya ukeshe itanda cha mtume kamati mga josubuti ya shikie kudi. Na ingema nuambaye ebi ya mbapani zinzo ambishia. Shaa beshe zombi, shando sukuti kweli mganji ya mwezi mungu za huwa nwa chamutune, sallallahu. Ya raru, armumi tani ya mungu, mzalkhaili. Al-ajru al-azim, nizi thawab mkuu, aladhi tarataba ala maasaba al-muminina fi hadhi haditha minan adha wal-mashaka wal-juhuzi al-jahid. Nizi thawab mkuu, za munga zisilamu wa subiri, nene badimu, armumwezi wa kamili, nga batingwa mandabo zipangwa Jibrini katsuja amba zindizo, zintindizo ata mtume ngushaviri wangu neni ashaviriwa yeye vahe ngutoho ze fikra zahe ze rohoji ze kodozini ya kaa baina ghazwa tulmuraisi na ghazwa tulmuraisi na ghazwa tulmuraisi na ghazwa tulmuraisi
yani zinzo nsikia mazima hapo ndovaa mikao ya hadithi itaraje ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ne Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala Laula insamitu mu Ema ana wakati mazishia Ema ana wakati mazishia Dhanna al-mu'minuna Watsudwa nizislamu Wanahumi Wal-mu'minati inwana ashi Bi amfusi imheze nafsi zao Khaira ndogo njema Hindi Mwenyezi Mungu Allah Ema ana wamaishia zenu wazenu Matuza ni nizisilamu wanaume Nano wanda ashe Rabwe jawa ni mdu Biamfusi imuha Matuza ni akaizo nje mandu hindi Mdu ucha mtumeka dedo subuti ambi logo Ya fukunye logo jizu Mufasiri na manu wamba Ye aya Manabano ikiduka Yudoka ilo Lawla ithsami otumu Muzanantum Mazani nini Ayu al-mu'minu na al-mu'minu. Shabano, zinomazamila wando kaya, emirongo yimi yamba nezisilamu wano. Wamba ezaele dawala mtuna. Rai hukumu yejasi. Shabade hukumu isi, haina utu wamba mnumcha mtumelio, ya woye mnumbu ye kafir. Asongo yi. Ha, isha, ikaw baraa, vasi, namna, yonda hata, sedatna, ha, isha. She aya ya hukumu kejaka ya siha. Ya hukumu kejaka ya siha. Amundu wano mnyezi muyamba uka. Lawla insami hukumu. Halla adahu ni tahbidi ya nukutu ya ka. Mubadizi waka mnyezi musmahana wata. Wafia shayu minatawbiye. Nabote na mnyezi mungu timbizu wanubabika. Ema nazimu. Ye nini. Nini kweli. Ya nikaulasi. Ni washashu wakili. Nikafikiri hata. Ema na nini matutu fikiri. E. Ema nani mtutufikiri? Laula samia utumu. Ema na wakati mazishi ya. Mantuka kazi jawa. Wambaza amba. Sheni za ambazo tuaminiwa. Laula iti samia utumu. Ema na wumazishi ya. Manaka wa ima kwa darika. Haikone shia. Evo shia. Ambada ambazo kaza ambazo kazi rendwa. Shema hodaru amba haikone shia. Halimutude shia. Evo shia. Yandese mdokozi tsuja. Laula iti samia utumu. Ema ana wakati nini mazishia? Dhanna al-mu'minuna watudhani nini wanaume? Randi, madhani, wa Misa ibn Watata, wa Sama, wa Hasan ibn Thabit, wa Demabani hao, wa al-mu'minati nani wanashe, wa Himna, Himna ibn Tujashi, ikawa kandia hiyo, nani wanwaji wakawajua wadia, bi anfusi mkhaira, watujidhani hawa. Mnyezi mba kaanza kayezi silamu, mu'minina na mu'minati, wakati watu inshi zi aditi zinu wawo awawo wajidhwani ya kheri wamekala zinti nungo zala maala wakalu wame hadha ifukun ubi zinu unumbatu wako zinu ndabu za kweli za vahir ikawo zibenu wakati na chaka waruma walami yaku dhanantum isharatun ila anna dhanahum hadha yukulitum minal iman Inu wezidhana zawa zinu zijokazi watuwa nwa imani. Liyano mlaukanu mu'minina madhanu ila khayi. Engiwa kaya wangu wa imani kwa jadu dhani nwa ito za khayi. Walamu ya kundalantu mkhayla. Liyana fi dhani mhaza dhani. Mana wezidhana zawa kwa wezidhana biinu. Laisa kuruja mutlakan. Kwa jadu watuwa nwa silamu pia. Ila baada nuzuli hazi ilayati. Baadizi hazi nuzisi. Haina udovanie mrumusha mpume atajaza le kafa na zina avungu ye kafir awili atambiu ya oka anahu kana ya mbaki ya alayhum ayo dhanu hata dhanu liyano mu'minuna ikaw lazimu uke wangu wafikiri yao njema manawazi islamu wa aminu mnezi mungu na mislamu ya udovania mdu islamu mananya amadili mtumamba dhanu bin mu'minina khaira Na walu na wadhaniani Dhanna al-muminu na wal-muminati Dhanna al-waki anna al-kadhiya tabayna al-dhakari wa untha Yani rezislamu Sofwan ibn al-Muatwar Asalami Rabba wendi akawurenga ya mtumcha mtume sallallahu alayhi sallam
baada wanoshe vuli wakati wa inza na yeye baada hende asomba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aisha hamajangwa lakodo baada Isa hadai mrumai katumona wadumbalia tena katumona yeye habaki wa yetengwa nonda chatwa ni huku tena halala Mwenyezi Mungu akufanye laula isami dhanna almu'minuna almu'minat kazaa masafana bin almu'tad salami na Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq ya walmu'minuna wadumbalia wanamume na safana bin almu'tad kayoti tobia za ya dosubuti ya ndende dawada mtume walmu'minatu ndemrumsha mtume wae kadede subuti yafanye ngozi la kadaraba ingebe ndo zuwa fikirao nani malaika wao kwa dedo kubali nani malaika wabiridi yao rahafu waende dawa na mtu na sallallahu alayhi wa sallam walmalaika tubada thalika zahir amani na ilu muradi dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusi mkhaira Baisha wa ilibas Ramadao Aisha wa Safwan wa Nabi wajala Allahu anfusa chatu amara wao bi anfusi nyota kadzindi al-Qur'an Mwenyezi Mungu anakadilia hapo hakika mtiliani rasulun ndume min anfusikum yana wana nani na wanuko jatanga wa za mtu na mzamti mabasi babaye na mzaza sijao shawa amara min anfusikum yana wana nani Muradi zislamu, hada minjanabi rasuli, hundu upande wa mtu sallallahu alayhi wa sallam. Miada wa islami, ikawu lazimu, ni islamu, ikaisha nungu, ya vime, na ula zalaya. Iba ni mbuboja, iftalakawna huu, wakati ikawunka kulie mirongo imu, ya alsinati kumheze ndi mezahani, watakuluna mkamba, biafuahi kumhemi mwehani, maa naisa lako mbihi ya ilu mkama anaweka wata kamtina uduzi wa hazo watasabuna u mkawu wani yasa makawuza mazimu hayina nzimu ngontinti wahua inda Allahi nizoso ni maungu awimun zono ngonku kabisa kabisa italakawuna u amakazi yushele wakati makawuza mkulia mnunga mwanongo bawamba mnuchamunwa wafane haya wafane ule Wao urengela milongo ba wewe kuyamba talakau na biatsna watakuluna mkao yamba biafwai kumemi moyani mada sada kumbi hayo ndoika ha ndoika kamtina uguzi wa monti mkamba no mtu zitu hadithi na kwamba atakamtina dalili yazo kamtina uguzi wazo hadithi na mtamko birota watasabuna muhayina Ndota ni kazi mdongo ntinti wakua andabai adini nizoso ni mamuru zonziro ramba akumosi lamu nganumeze shurut nganumeze nongonziro akumosi lamu ndodhara au madhambi ndodhara au madhambi nge mdo wafanya zina madhambi yome nji shenge mdo wadhara au zina bayabwe madhambi yome njia na wana manabwe ya dhara au haharaya kawaniwe ya ndiwe madhambi Aarai hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingia uno mvino wadonda madhambi mengi kama uno mvino. Shekamba yote haramu, hapo sawa na wao Muislamu. Hapo kula wao Muislamu. Chao kayo haramu nongo uno, na madhambi mambo kabisa. Ameka wewe leo kwendea wa makala atayote haramu. Awesa hiyo kuzimisharia. Amndezi mashari mlianza shaa. Wala ayatu billahi, Mwenyezi Mungu ndio hifadhi insha Allah Ta'ala. Yende namna wa Islam mtu kadota Ramadhan shambuzi zi lansi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu aye ndio ujuo ezumbe za aje ya namna wa birili yao ya namna ikawa za mwazila wana Adam waish ye adoka uka ingi wa nesawa hadithi zela ya mtume sallallahu alayhi wa sallam mtume abi lalma mazamo ambiye maswaba inna huma la yuadhaba walau waidi waadhibishwa walau wabidi shayara mbuwa mtu mewa yeche sallallahu alayhi wa sallam ashema la adhibu wa ruma za mwani waloka kurini wama yuadhaba ni fikabiru walezu wafanyati nongo nziro kabisa kabisa bala inna huu kabiru sheze nongo zonziro hindi uo waka uzidara hawa ama aduma fakana la yasabri umina
yenyawa kama sala tahara kwa nguo ya dharau nayo muhimu aswa mwana mume ngazare nge muda atahakikishe kile kodolila liroha la ramba istibra ya sibiri chati twende avupu upu ilati yadi hawe ya davereha ya sudeme ya weto hendi ya kwa juwa kutoduwa nenu siya hado ya wasa dae ketusi ya kazana katusi nane za nunga swala pili ya kazana ya tiyatu ya masala asomo ya kazana ya kimaki ni hula ya umala kumududu ujuso mdu umzima iliasa ilisho mroa esho shiaru mwapo humungo tusendi mbrasi na uzea hao majengaraniyo mbrasi ujendaya yari hote ajo saadi alisi ndo ati shana tuwakikisha bala alio mane hilo vanuwa rengeziwa tibanu waka ushinde ujuse mdu mzima na tuangalia bala alio ya kikisha kesho shina chilo basi woi atodo juharesho shenjazia mtume sallallahu alaihi wasallam esai ambe wabili embuke azia manisa wana suremba bine ndapa tabu la remba bila aja patau la fo la sabri mina ba manada Mwenyezi Mungu anahifadhi insha Allah. Sala mtu mara ingeenda hapo. Ya mdimwiti. Atingia mwale kaburi. Na limamu Abu Dawud akafasiri hadithi hiyo. Ambaba leo mdimwiti. Wala huo huko na mafira kaheni mdu ya tindiwa. Ya liyo mdimwiti lalala. Ila bibarakati yadi nabiyo sallallahu alayhi wa sallam. Libaraka ya hele mhunu wa mtume. Bale ya kumisha wala mhunu wa mtume. Shati lomdi muhiti. Nge lomdi muhiti kawajadu baki piki huda. Wadadu mhunu wa pia nungu endia wali ya mbaba. Zanada ndesu. Ambeka? Endewa. Sha, ula mhunu wa mtume alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Chokwali mtume ya samba. Haa. Ida nyagobi kana resistance yoka. Erema za mnyezi mungu sida za erema za hivi zilata. Omdu na utoka uhuma. Eka usa uhumu. Ya wakati sizo adhabu. Ya ula wakati ya hizi limiti zao. Yani ulamdi, uzia, vada. Yani kama na Adam. Afanie na mne. Ida ni manawanu wako wadhibia haku haku. Wadoka kwa ujoo uweti mbea uwa mdu wada kundia. Shabuko jo yonzo gondizo, kwa buka suswa ni hata. Nani za nunga swala? Dabwe ka uzara waka, yote shinda kenzi manata. Fafa, adwaeza. Walawla itisami otumumu, idate laka, ema ana babu mazishia. Kuntum matuhama maya kuno lana anatakala mbihana. Kejarele asisi, kejalinga na nasiku mambano mbondiasi. Walaula itzami otumuhu. Ema ana wakati nini mazishia. Kultum matuhamba. Mayakunu lana. Kejarele ya sisi. Yani kileka ustahiki sisi. Anatakanda mabihada. Wa ukasisi. Rambe zimu. Subhana. Anzali wa nasiku mungu. Baadhi wa nazuri wa mbawa inu litaadu. Subhana. Ama baadhi hao mbaka la. Lesa litaadu. Hata ni tanzihi ya wakamgezi mga hala hatiha nukta fudu. Hapo kamuna stadia muna subhana. Na buke tu hawe maana shandes joza lihana baada hawa. Subhana. Hata mbiha na sima mungu. Hata buhtanu unuzu ufu avimu mdu. Zinu na waika hawa soko pango basi. Chazinu na waika hawa gizona wakika. Walaula bimana hala waya litandhile moshra mlitobikh. Yani yema ana nini? Walaula yema ana nini? Hai, ni wape huu. Yema na matuandia wendi. Yema na matuandia wendi. Yani. Izo nizo na kumulinda ani kanini nga mdufanya. Yema na matuandia wendi.
inuha manda ila wama yambagi lirrahmani an yattakhidha walada, yani yamtani ghayata al-imtina ngezilia nao namna ikaukabati kiasi ya ukakinacho parokiri ya ukamnyezi musmana watahada akinama wala ya ligu kajalingana wala ya suyu kazinosu akamafi kawli nabi sallallahu alayhi wa sallam amani aditi mtumi ya koroma ambaka inna allaha la yanamu mungu kalala wala ya mbagi lahu hayanama wala ketiru mkini ya mungu ya lale kajalala kanacho parola mungu ya mtumi ola Mungu kalala. Mitume kalala. Yatalisha huo wengi. Kwa mitume ndi. Ya kudutu amu. Waya mshifila aswa. Ndiyo hama ya mitume mpaka wa mtumbwe wogo. Meze sifaza hawa. Onoji wadi wogo. Kwa mitume ndi. Kendo shindoni. Hali ya mandasi. Sabia wenge mungu afaleki nimezi wajomu ndazo hamba tena. Nge mtu meona, ngutuwe rewazo dahoni, wajomu mekutuwanda konga sawa, katisi sawa. Yengu rewa dahoni, sisi nga rendo shindoni. Shamnezi musimana watahanda, adaja adia mandele ya adwa, rasulu mina mfusi kumi ya dawana nani, mtu meona ngeha mandani. Mwuniko mdo mwono mdo mniki, ngulo, amande heli, mlao, angalizi nunguzo za mtipia. Nyesi musipana wa taanda. Kasiwano. Ya hivyo kumulwao. Nyesi mungu mnasuhimi. Antaudu. Mtijoreje. Limithli. Ngongome nazimu. Leo za ambazi vire. Chanti subuti tena. Mti subuti tena. Mwabanuko jasila. Abadan. He maisha hali. Hedi. Heni ujozifanya. Yaweza hiyo, ya mdu wa sangi kafiri. Inna Allah ya mburu kuma antuatu al-amanati ila ahaliya. Mungu mwambishoni, na manda waka, mnezi mungu mwambishoni, sinungu mstekeleze, huwe nizu. Amad, aitha hakamtum baina nasi, yekanga mnamzawa andu, antakumu, ila adli, mnamzi asa. Inna Allah niya nima ya aitha kumbi. Yani mnezi mwesubana wala. Ya aitha kumbi. Yuhadhirukum, nyezumu muhadharishon, antaudu limithli, msisubuti. Mdawuza mfanya mbogogizo, maadumtum ahya, ikanini, ganina. Aliyya shaktiya tilinu, awiyya jumlatum mustakilla, dainu, inkuntum, yabamiinu, shaktiya tilinu, liyaidhakum, au mustakillatum, watakdiru, inkuntum mu'minina, fattaidhu. Ikakweli nizi islamu, wakweli mu'minina, yababa na mwelewe, kaizu kazirengwa, Nesore ndwa kazirendwa, kazambwa, ya wezi nubwezo mtiparosa matini. Waibayinu Allahu, na hakika ngumbenu lioni mnyezi mkula ayati, zi ayizozo mtipia, zi hukumu choka uja. Wallahu na mnyezi mkwa alimu, ni mduzi hakimu, faniluwa hikma, ikawa zi nubwezo, baada zifaniwa, onamuzi mnyezi mkwana watana. Hikma wekevu, nubwekawa zifaniwa kazi haulwa, Alafu baada hapo tena ya inna Allah alimu ni mjuzi hakimu hakimu. Inna alladhina akikondika yuhibbuna wanza antachia alfahisha tu wenea ula uchafu. Antachia alfahisha tu wenea uchafu. Filadhina amanu armuwa nguwa aminu nyezi mungu lahuma adhabun wanduwa wana adhabun. Hadimu kali wa sunumu mwezi wa. Fi dunia hunduniani, kamugudu wa ilabaya, ya uhulu awa, wa weze mkodo, wa akhira lana akhira, yunga umdu wa jahannam. Wallahu, na mnyezi mkusubahana wa ta. Ya alamu yengu duho, wa antum na nini la ta'ala munga kamza. Wallahu ya alam, mungu mduo, kaisanini waka weze nubozila, mungu wadu wakazo ndabo, shamdansi ni mduo amba, nwadu ambia ukateka urabu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ya kakuna mzuo anu, ya mjamna mziwa hauna, ama ndili ama cheo kia zamu. Alambe. Amba wa idhaka waita falarti ya baka anama, jaa. Kusumu minasamai kaba. Ahmed Shauk.
Ikawa mungu na mtoko mtume. Yabu kama tishaka, ujodhulumiwa wala dhulumu. Ndiyo ambona mzi la prosesi soro hoso ni mwambata hiyo hija, yabu kafanaja. Mwando wa jili. Wanu mde mshidani hao? Shiunga udao. Dabuzi ya unga mia. Bismillah ni fulani. Mtume wa mwambia uwa hili. Kawa nungu yesu mungu juo kemzima nini nguwa bonda hapo. Mjaka mna mdiba. Shaba ni uwa hili kama nato kana haki. Imesha woi au sha woi. Shamja mna mzwa ni mi au bismillah na randisi. Wallahu ya alama ana ahada kuma swadiko wala akhar kati. Mnyezi mungu toke mzima mwa masabuzi ya wasaye wambo dao. Amja wana mjue na mna nini mtu kufani. Letabu ya ubinada. Basini ya java haa ino mnyezi mna nike imani wa islamu ya kwani. Yekawishi ya kamu islamu wa urawo. Hawu islamu wa urawo ni rongo. Mbuka tirere. Anamano. Kaisha kamu islamu wa urawo ni ba. Kizu muna rifadhi insha Allah ta. Na wana wa haki ngiyo ba. He ni ba nwendo yamba ngiyo ba. Ngiyo ajali mwe mwini. Wanuko tusu kutuwa yamba. Au kwa tuanza. Nasika alewo. Shaka mdu islamu unga ni ba. Haina zina na mdu islamu. Ngawena misango miili. Mwansi duwa vili tozi. Lazima usikitie estabishawe zislamu. Lazima usikitie utange kezibirawa zila kezibirawa zislamu. Ronesa mfano. Enko di Afghanistan. Ijia Ronesa. Ya Iraq. Angalia leo ilo aliyaman, angalia leo ilo iraketen, angalia leo elio siri, sham, angalia leo ilo libi, angalia leo ilo tunezi, ilo armovul, angalia mabayonzi. Wanduwa wa komori, enkodwenye wanawa ujua mba kemdu mawa afubotasi, Sabuka mchumungu. Bakato wa mtana mbaka nane mwana mawa faba. Sabuka mchumungu. La asira dini wa jomba na walawa na wakanao wapule zitwa. Sabuka mchumungu. Bakato wa mbazi ambao la mzaze na majira ni watimu. Sabuka mchumungu. Sabuka mchumungu. Sabuka mchumungu. Sabuka mchumungu. Sabuka mchumungu. Mungu. Kisi nifanyopi. Arumwa ni shiba. Kwa upiyo kwa mungu. Apo yuna chukure mnyezi mungu. Kiatu wakaliye. Mungu aranza. Ata marumu mufti sawe kisezano ni. Eduwa yu adoya haba habu. Adoa haba uka narumbenzi nuduwa mungu atige nabaya. Adoka ze imu. Yu adoya mbaku. Haba narumbedu wa enzi inu iti mundua ni baya. Iti mundua ni kodo. Mana yu mundua ni kodo hapo yu. Narumwa kodo nga damu male. Ngali maisha uneli ya kawuha. Wanatoki buyelewa. Wadoko mwora wanonu. Shangali maisha uneli ya kawuha. Mfano, halimdwe ba wanwajajiminato zijua cho watendundwa zijua hao. Eka mdaba mankabu wa mifumumili miradu. Haungu huo. Ha. Ezibuzileo zibadiata hende baanu. Hende hama makupeli. Hende hazi toho. Azianti bavuni eshele mrutina. Eka haja dorenga zila yaje. Kajiasi mwini. Yopa kaisi. Angala hale. Yamba iza zimrizo yotu njilia. Endasi hanti bavuni. Yaka sahani, yaka zikome. Bada mwanzo ya hawe. Emansha. Yaka mwanzo ya hawe emansha. Ende. Udwelemu wanazikombe wana wanamezo. Wanduwele. Babaki wana dogo wana meza ndi. Ondo wate zao. Yemna meza. Mkumo rujombira me. Eshi nindi. Kendo shilati wa. Lande fumo nti. Na wafumbili ujenda amule. Babiri mdundo ade. Hamdangi nda mba guwando. Hade hata uliza wale mkumo riwa iwa. Mkumo na roo. Wale mkumo la watu wakai mezenda ila uyo. Shele kwa sazima. Woye wajone wanakati irengo pubeli. Mwende wali ziwa.
sikarite namna manada mwotu tabi hadi ya tumesha shariba kikanga le wao zinduzi le ulesi ya maisha ya kawo maisha ya kawo haba wana zindu wao mwambia wao ni wanaziko mbe wana midu mwala wadobe ewa wanto babuni ya mdukoko wongu bandiwa endenawa chindonea dogu za mbaha nana mina nude ya mwona ya mdako mbe wa mwuzore ya mwuzore ya zero tribe izo zindu za kautolabu rehali manema ya shaba katsuru usu katsuru na sisi nga razone nge mapesa ya maa kume ya rumilo siku zima katsuru kesi nika tunga vira hamba ya oka ikhwani wa islamu ababu wanali ya wandu wa mashuru ababu wanali ya wandu wa mashuru nge pasha ulashijo uliwa na sinde uzi nsano sano pare wangu wani na mwisi kumena nene nane ize nchati mwisi kumena nesawa mwabia ni kato zingi kabano wanuandola meriwa sawa ni kwa portable za ufilme na mwata hawa chala hundi lila mungumu lisaidiora chentu wa jomundana neze saki pubeli zila za jazwa maele na mbuzi abundu mwisi wa hatu ni mashuli ya mfeno jira abundu mwisi yende sirkandi yende sirkandi ya mbasi kana ukini na nyimba angena mbo na nyimba kamusina ati amati ya wangu ngevo lao ngena lendo na apiwa na abahuda chana renti nanti nungu andani liwa ya vili liwa ya lavi liwa mane ndini liwa ngemba vya baki nendea faiwa ndonu waji kwa yosina disi katalika mungu wa rinka ya sinduzo ifadhi kasineze kondilate nika sinajawa gena zifadhiye no no pakazi jazo mezani kiujira wanonezi ngeo mafanyazi ngena ribakiwa saa wasi ridoneze nkugizinu champaka wa filme tenu ngeo za filme wa nadone swasi lizijuawo mwendo para wazu ngu mapsikolo wako masista sociali masijini udoo neso ujira wa ima chulia angalia yon tipia helini na angalia hini rakoteza mapesa ewe mdu tufanya hazi umeyo uniko manalao ya bure nuhuwa mapesa abure nuhenda wa meyama si unamsa nansina jao nansina jao mwendo wato ujira kakweli nga wena ihumba sha mapesa ihumba sha mapesa kwa te meri mwabalu ya kanifo irumba chama kasi chende na mtu endo za ida ngari minyao manaba ngari minyao upande watu ngari minilio tena watu kauti amina akine ingewa kawajaba na wakani samsaje de jaunu zoka zifungwa haraka chwa na kawajaba na wakamakini mdo soka angaleza hai basi shababa da wajewa la mwaizo alhamdulillahi rabbil alamin zina wezu fiya Mitsina tulikoni wazami mitikati jibiro ama shuli ndingo parozo. Ni wala mwajua arende? Wala mwajua arende? Armandugo za kiatu. Mide woo ya kabila mwa dodo wa kambire heloma ya la shaula mduto hombe zaya mzungu mduwa na kaila ayubu ya kafanya babi ya wawo fanya babi armandugo shati kawenda zaila. Wala mwajua arende? Kaulu na mzungu, ya watuna liya wa mzungu vahano, warenge mweli wa sume hivo. Amwe, omana, sheka para wakomoro, wakomoro na wati. Halolo, atubashi halolo hanu. Wanu wone kabila, wone ze tobi ya za mungu. Eza atu ezindi, tindema, kazi tizo onesa wanu. Eza atu, ezindi, tindema. Ela mda jwele wa jwele, kauhimingo rongo, nenisa wa rongo mdo kutu uliva mapesa. Mda jwele wa jwele. Nambia kabila jwele wa helio, mana mwarabu kata jwele wa. Warabu mkadimana haka mdumu. Warabu mkadimana haka mdumu. Shele kabila warabu wakofana, vetsi nduwa hindo enyame njeme ya andaniyo vishwe mkadimana. Nana yena mafungu fulani kwa yunikyo. Yene sheo chaye kwa yunikyo, wala mkadimana. Alafabai kwa lazimu wangu wakumaru badani jabu, wanduwa hawe sistemu. Wanduwa fani baundi ya wale. Ama mbeni wazifanya, ya zindawo. Mbeni wazifanya. Mbeni wajua mtu vani ngurongo wa rongo wata, kunaona mdoe juwa enda mbeni kajawa.
Wasa shile na wao hawa kango bi hawa ni unika maendeleo fulani tupo tulima. That is all. Yo kawandwaki wazipanga kekanga zifanyao shawana umendo wendao shawana aje kwa tuenda. Wandwaki wazifanya alhamdulillahi rabbil alamin. Ngaweka mdu mchengwe ndo hata mimi nitimande mashu. Amwisho sawa. Bache ngoka meza skali vula tudeche zwa mbao. Kama mtoka mwisho hawa hawa. Amwisho alhamdulillah. Miti natapa. Mwa ni kile fufu mimi. Au tichezo ama pia ndani kada vile kada. Ingeo kama mwezi sikali ona tijeshi. Chanzo za nambi zo hamba. Wangu warahati ya mafunga. Na wana achi wale, ngewa ndo wa shindi, wangu wa yemi njiwa shindi, wazii wanaachi wa natidote. So wana ume ndo waja, alhamdulillah. Lafadu wangu wa shawa wa shindi. Yewe mdu mshu upiro wana ume maja na mane. Ya pa hate ni mdu chingo mduja. Ye mutole nguwa bala, mutole nguwa bala. Balaja duzoni. Sina mgutobo ya paha, mgutobo ya zinao, mgutobo ya ujira, mutole nguwa bala. Mgutobo mkaza matoba lata, chionarwa mashule, anzo kwa ilichi wane mkwa. Yewa, yewa, alama shule ya atwe, handisona fikiwale bala. Arejea adresa, arejea telefoni. Alafanyi za hapare mdumaya uziza mtojo. Ha? Ata nchugi ya ni parando vi. Ya wana kudwe ya paro. Ya uchugi ya uparando hawe. Dani yavo, bimana haina mashuhuli, wanungu wala atuwa mdo wa shahawo. Wanungu wala atuwa. Paka mdo watu uchafu. Na mdisaidi ibuwa kuma. Hava hava fini saa. Panashi na umbishe ushahawo. Wano psikolojikma kabati mungu mwanamche ataremwe sincero pu kabati mungu akungulwa mama mwanamche ni paro homa ndaje na ngereza liberite au kawe mwanamche kabati mungu ya dharaulwa na Europa mama mwanamche angana watu na liste walata wakati uko anza shamba kabomba bishefuba bimana elimulo niyo nizotoka makatina maana mpakeze ngwanwa dozi uona kwetu mungu amanoko zitocho shanga bwana mungu parola mwanamume abasho tenda to ajunda. Yoto krava? Haji zidi? Hede? Mwanamume kamili? Medamze mjie kaa kati wani. Shama na mjie mpagaba mwa mbabi. Mwa mbabi zenile. Unuhu unuwa. Unuhu jaza hunu. Yoke notoenda. Bimana imirongo wiyo ketu tosa. Yada inafano ndingwa mnika. Mba mjula pisa. Yekati mambeleza kwe. Mbabanga wanongo ika mnyezi mungu. Hata lilisha mwana damu chavu ya tozi ramgoa basi. Ingewa izamba magari bayemba yodo toje ntso ogarini jo yangaloa bimana ngombo wandu kana mangalesho fera wangu o afije o badio nekuda kana mangalesho fera yodo ka wo ne angale yabamba bala mungu ne hamba baliwa yodo jibwa jabeka yeka kili yodo chele na jao no ramaji na mone na mone wena shoferu wangu Shabu abali ya kutujua maskini. Ya voti mbizi. Wengu nukonga waruma mastere. Wengu waruma wadha bunku. Asababu yendi. Asababu yoka. Gaweda hali. Shabu ya toru ngowa. Wengu fikirize nungo zoni hangu. Ya wanabu ya toru ngowa yengu juwa. Yenamna zendawa. Masu mnyezu mwena rifabu. Auti mizi ya mkabu kwa venti. Mwena jahalie kamu kwa venti. Ramadhani ni baada ya Ramadhani baada hizi ndio mapia sio kufanyia kama ngovenzi na ndio msanga ni wao wao na ndio mwele wao na ndio wazee watu watakufuana Mungu ajue wale sizeze ni muri inshallah taala sharti sanganie sanganie mbavi inshallah taala rishinde rito mbavi mabayano okuli unudore mwa mtana rifanyia tari mobilize mwanamsha bende ivae dhahabu shando la sali. Shandu lasa, shani mwambia ni kethabu hila ibadu ni mwana mshevo magharibi ngeo riske kwa nsingoni no mihononi ije wana mbuta mtu metu akafusaya nkame ya thabu wana kame mtu tinawa hii mwanane amta hata wanduwe ni wa mdansi alafu ni wana mshu abaleze mkumbezila ni thabu uneja magharibi masihu jao hatu mwambis wanika uenda ataportablo kutobo hayo jao kathalika thabu. Mwema tajiromu pia, kujaporo na mdua renga, robo kila dhabu ya vaa. Wanduweza ujira wa dhabu ndasi. Kabati mbika, wadunga mwara. Alafumyezi mwena rifadhineze njezo pia, insha Allah. Beka fanevi, wadunga mwena rifadho umma.
Wangudwa soma na soo, shenkezeze nje mekamwa benzo. Kasi ina ladhina kikuwa ndikao. Yohibuna wazao antatia alfahisha tu. Wenea zembifi ladhina amanu. Amualu wa minumnezi unauma azabu na andiman. Wana azabu nkali. Wosonimwa mnezi musubahana wa ta'ala. Lauma azabu nkalimun. Wana azabu nkali. Wosonimwa mungu. Fi dunia unduniani. Wal akhira na akhira. Wano. Wakati kwa mazinu elewo ado na inu mwambao ya uka ya hanu wakasu mbilawashi wa teladina jau bilifki ya maamu fikuji wa evano ez islamu wakambaka wangu wanzao zaibu zenezi islamu wao muhanmanda mkani enda wala basi amde ni mdu islamu. Ndiyo akunda kweli ndi ni mdu islamu. Ananda na kalima ala hivra tupi umuni nafzi. Labio kususi. Saba. Haina mdu islamu. Unoma hala. Ya hundwa ni nongo. Ya hundwa ni nongo. Ika uzunziwa. O islamu waha. Ya webidi haina mdu islamu. Ya tange imadua. Au ya tange husni. Usikitifu. Kataye ya jaro wa imatozi. Ema na nyawanda, islamu ufanyi. Eka wala wazifanya wala, wajawa tamzama, yawandu walao samihilo, au kwa samihilo, gawanzia mbili. Eko wandu wala, wandu ikawo wawehi, au wawewa, wandu wala wa samihilo. Walhududu faraidhu lahuda mini ikamatia. Manuza alizino zinu wajibu, ikawo lazima zimisiwa. Watazino na wadhibu wala. Minalo ulama imayara yarja ila lishtiyad, yani gerejo ishtiyad ya imam, idhara anahu la yukamu, la yuki. Yani, yeka ye, kana imisiwa, ya wakana imisa. Mfano, mungu wajaa manungu wa manda zindahamu. Wanu wa eneza mungu hawi, nga wemakosa ya haddi, raba yore mambuda mengu minani. Harumwala wanwala, nga wanu wajaa utamsama, karisami izurahamba, yengojo samiho wandu, iliwewe ukunde mungu au kuna usamiho wandu. Wanazwele nguwa mbao kangetegeme yao. Eke mdu ujo umsamihi. Baada wala mdu endarengezi, manava na sulu hii mukayat. Famanafa wa asla. Famanafa wa asla. Fajul huwa alaba. Shampa keke nga wa asla. Shema na sulu hindi, demwema ya wewa. Nduwa makabazima ya ndiafanya makosa. Ama mdo ya huzihirisha na wabi, razuma nupaka no mwiso. Ya wewe, kuna msafia, msama. Manako msama, wewe mnikao, yona fasi mnikao ya jawre ndembi. Hanazilekao, doye ya fati. Hau mdo toka nena wano, ya kubati, kwa hatu, mashallah, za hatu, ya wazisa, zisa. Fati hawa, chula fati hami. Andopa hawa, latanda mwanto kanao. Nesoka wada, tushetile sinungaza kwa elimu. Na umasikini, kawasi guma hiyo. Wallahu ala manakulu, yonde singatini. Abano adolona prosea, kade mbilinda alunabeo jistini. Cha, wallahu ala manakulu waki. Nabi Allah yakuma alayhi salamu, haunjilo wanayi wansi pia, wala wananele kosaye, wanayi wafanyo. Hamba, wabano wanga renda, gombaika tufanya mbaka mtuwe. Ito mafanya wanda, ata wanzo umona. Hamba, chese za chese, ngozuru yunga rthuri yao gombaba, hamba wangia mdo fikiri. Shabada wapareni mwala halia miniae ya kubamba wabawa alama nakulu ya wabarizisa mwe. Shemba vindoshi na nimwabiani la tatukulu mimbabi wahidi watukulu minababi watafaraka. Ya kanga mjo misiri msidunge fula mjizima na mdunge zichozi nji habo mlio wenji wanono mjisao msidore mwazito wa maoni yangu minallahi mesheye. Na wezo namba pii ya tinoishi na msaidi ya nimbano goho ya kamungu hamba mhundwa nibaya. Ilande mane mwananyo wala ya mhumao pia bada zilaze ndia ushili ya kiswanga mwiju wao. Bada Yusuf arenge mwananya bina yamina maanti babuni amba warenti bambu wa pieje ya jata maanti wala. Basi wala hamba ukaa eka msutu atalamu na andako maakatu. Mina Allahi mawfika. Mina abiku mawfika. Yani,
enga mtweche la kawala mdenge miyadi usuni mwa mjezi musimano watakosuni mwa mbaba hali manava na hula tena warenge miyadi wa mbaba hao wa mbaka la ina akana uzimu wanano wa sumato ni ina idhan na khasiruna mtu haa mbaka mimi tijonguli yani sheisho ndawa mbansiri tijonguru mbaha lebe ya linupia sokavani mwananyesa nani mbamziru mbake na mbuna basi bada ndofanyaza kufanya mfuri za isimani bada mbabaka ule mbamziru ilandu wa ibalia wa dewa ere mbaba manandiyo mbabaka ujira hawe ndiyo manandiyo mbabaka ujira so ilaka uruma mba chetoni mwagopaye ndia kusawazaye ya mfumra awo wende mdofenza wanda mbabu mdogo kaya kweli wende mdofenza Baya watu mbala wala wenda baka. Alu ya abana ina dhamna na sabi wana. Watara na insuwa wenda mata. Faaka na uzivu. Wama anta bimumini na. Wala ukuna. Angalia matangoli yani. Kuna otu parurami. Baiche karambao. No. Wanatuna wabalaga hapa mbawa iltifate. Fakaifa inkuna kathibi. Mafumu ilkhilafa. Eka ulodi woni huja. Haizo. Imanao ni hao. Walambaka asisi. Mbalan Abraha al-Amu. Mimi tinongo hamisi kalima ino denza kabisa kabisa kwenye wafanyele kwa sila handani shene kwa sila vidi mbababatu nge mbunuwaz really amini ya ukaka naure jei matino kari bade mwananyasi tinandi mwanashi watu ne muwa hiwai ndiangamia ruditena rangamize noi na medemu ambie mbaba uka ina abna kasarok wama shahidna ila bima alimna wama kuna lilgaibi hafidhi ndame karende nisiri emanaho hebi mbabiraka ujua ndorajua ezaziwa kateka ujua amunge sisi kasule ndajizi cha mimi tinosubu kinili mimi kamungo mbaba tinende wa adabuja lati wa andani jeni latende wa bili mimi nisiwe amdofahu zalano mbaka wambia kata wanuru uora ye na mwasaye pia chandama zidibaya manadomu na mjinga kabulindo Yusufu Aba mbaende atai Yusufa ni mwana ni aba mbango wa hili. Amba la atai asumi ndoki la. Ntitindetama ni rekma ya mnyezi mungu subhana wa ta. Famana wa fawa asula haono wano sisi la kalka. Ya okai. Masala. Hali asuyo la hafu amma waka minu hadhi fahisha. Eka mwajia fanya zenu wazinu wa zamba. Engo dudu msami. هذا يتعلق بالمسألة إن كان هذا الذي وقعت منه الفاي رجلا معروفا كان يقول بالعظم عفاك مدموه وبالصلاة مهمة وأن الأمر بدر منه لأنه وزت وجا حفوة تزجا غفنا لهو أنواع يملك جكا أنواع أنه شاز نغوز مهم بأي حكابه على فزين زيجا كم هو يعجب تامسما ندوه همسامي أبقى دواني سفيدة ساعة Aja funga data manadonga sina masala albina Aduo na ndaji zao Shakabla wenda hiyo Almoe eki islamu Ke sharia shaki islamu Mboka za ndabu ngebidori mbuda mengo minani Kasi vaa ita Mdoafa na zina hazikubali Mwendo ya fuli wa mawe Ata Eka aduola Aweka aduolo Barakallahu fiku Mwanamke hamba mimi ngefanya zina ngulabo ya mwisho anna ghadaba Allah alayha in kana mina sadiki ikemungumeka kwa kweli manawe kemungumeka kwa kweli ngoma inunga amani hayo kwa bala al khabar imma al khabar ikaka habari zamba imma za kweli au za dawa Jumkinishi. Yende mana khabati. Zakweli uzana. Yudu kapi. Ida. Leo. Wakatika hao. Imanamisha asala vababa. Yaweka wa yadra wa ana na azabi. Yaweka yuka na wadili. Endia sana vaba. Tazesa mungu. Bimana. Awaransi mungu ya diamu nebeji. Wasaji. Iyari mungu. Walasa atahirishua mdunia ni kanaure mwani mungu. Yende ni mtumia hama sula wala. Waman aswaba dhamba, wa ukima alehi, hadda dhalika dhambi, wa huwa kafara tulahu. Haina mdu ya renda na hii, ya tubisi wa heze mbizila, ya wema aswaya hii. Asara haramu.
kamoso ni mungu kubesa biazindu wadi shati ndifo lazizu ilo hati shanga wanongoma ni kawandazi mungu zifuete loka armashari ya chaki islam roi hamba hazuweze ndamu roi hamba kathfi haka ulapiza mbubazi roi hamba emana ulomba niti wa hangu andajamba ye wa hangu nanga wukumu mbili nga woka emana woi emdukutangu wafanya zina izahe mwana ulondani ye wa hangu bimana ukawo ndana nae utuwake mwana ye wa hao baada bana indafa na etenda tena kama sana maini ya za tafawu idha neshilondani shosha hao shemdu mshendo mdansu ya hazini eke mwana msha kubali ya mungu zayo urenge mwanao baada wa Musa yende hendi mtume amba sallallahu alaihi wasallam alafendi haa adhibiwa yende afunele bwela ataja hala zinupia zinupia zodo usami hidwa eka kudiasa wazireo hai ima zinupia zodo usami hidwa eka kudiasa wazireo hai ima eka sazi waswili nga zitemko hai ima amu no kawande uja ushitake ya angale ya uja endamu uja mamu shekar sarka zoa wakati wana mza ya wesa yu alashafon ya wesa yaka wanajuli sose tariparuwa na maka ya mgu ya hunde samana wa mungu alafue mzazi ni mbaba wa shiliani mgu ya ulawa ije hanzo wa wala nge bidua wa hindi ya tinzwa ya mbaba amba ashe ya tinzwa na samia mzazi amba ashe utinzwa asa kubali utinzwa utinzwa jeli ya uwe mwanapi hapa alafua na wazisio wa wala mbaka wa mwansazibiri maneka asa javano wabaloa javano waka watu kumunifati awe hukumu liyo sisi itumia itoko tokai kare ndo jomu kwa huoni inori uroe chelebe zwa mamodo kito zingi ya kika mguna sitiro silamu cho silamu ngor milona mwazini mwazini aneli mtume sallallahu alaihi wasallam ya adhabu hila ya hemu ikao ya uwa ulwa ngeko kawaide mgona mdwa uwa neshonode shihali so na wata ujo tinza mboshi honti shidia shirengwa wanao suwe shonode mdwa ajima nenge shonode kanifo labda dotimi zembabe ya baki na wapa na utinze mgu wabute na uangalia ikawa la sanga wa makini ishele mga tunyambangu shirengo udomkimi za flow izo kia zoangali chamane unafiki ulo yako nukaya narambia masu mundi yora wanda unafiki ulo yako nukawa nwana mwari mwosi ndano za anestezi kwa javala mwode honi nyo kinyume le ele chane chame wakadesha ni acha hapo hindi jomu yao kama zi mbabi fani wanza kwenye mana wati ngoje jia huku wanya mizenzi tuwa uo mbwa wande honi ni hedi mtume amba wa amba wa kia ashiri no ashiri fuwa joko mkani umo ya mbwa nti wa joko ushemeza kia sokai shangazo wano mbileda mwila joko utira ndi mala huli ndaru lepinda lila joko umo yani wangalele pinda wilo joko shangaza wano zinongozo pia zila osilamu wapanga wanu kwa jatifani wabwa wa rasulo wana ya wabwa karimbi yao haruma ya zedurusi za kaza kaza tawa mfumu wa vira alafuwa wabwa wa njua mbuka shi tafsili insha Allah ta'ala wabwa wa rasulo hu na kabla ima suwa kabla ima suwa hala na dole na suwa hala insha Allah wala gabo hukumu la gabo dasa tuwe vina babi mwana bara kwa kufika habibu ya baba mtu kubu ya manawa le tafsiri ndiyo koni anafumi oso duka maneno kufungi yoko msiduketa sa naam wala yonge na watakura wala juzi tekari uzi swaswala ya ye ya mishki ili loko mwari ya eze bida hao na ramba nga jodi mbule wo tunga te mfungilo mbuka wena sada jira ngali na ramba nekani wala bida hena mna halo kullu bida tindalala hena kira hiyo kullu dalala timu finna aina cha zuha harumwe dini ya usilamu aina cha zuhulwa harumwe dini ya usilamu baada mtume sallallahu alaihi wasallam aposho kutefu
aina upotefu wa umri wa jahanna. Hiyo ndio ile Islamu waelewa ya hadithi. Ama mafumo la hadithi lijelewa na ya hadithi. Ina salafu uwema watende jaibu ilu zikaumino kabajaka tadwinati abu kabajaka manzishu naisha leuko li nipalia nao kama musnati kaindi musnati ya Bihoreira indi musnati ya Anas ibn Malik indi musnati ya Jabir ibn Abdillah indi musnati ya fulani hata ijeende arme tafsiri Al-Qur'an uandoka chila ibn Abbas pia haina mduge na musnati wa miami ni yoyo haina mduge na musnati wa dembabi waisha na fundi wao ya fundi wao ndo ndo fulani ngeto ambembabi waisha na fundi wao sendeze ni mduge dembabi waisha na fundi wao basi wanazona ibn Abbas pia ze mujahid ze jahid haina mwatoa binabiraba haina mbraja ambembabi ya haya taifanya tuyo mustakili haina mdu afanya ka ine mbabi ya hangu mimi neshana ine mbabi ya hangu mimi neshana kezi zungi zi ngapo sendezi wao ngapo sendezi wao alawani mwenye mwefaida yosoma eka usoma kuwa ujweza endeziwa ujwe mirongo kuyo ufanyana ne mwini ne mirongo kuke tufanyana ne mwini chayo mbuka ijua mpakanga wena tuabia yosoma ata ujweze lughane ze fikra za hemu na we ujua tena ke mgoye leo hahauwa umanu kajawo hauwa nazio nukua mawadari wanzichi katunabawa nazio ni hawa wazungu wafanya ndizwara wafanya na umnachua nukua yodari hau wanzichi kwa yodari ya uto utoe maoni yae na wale fikira ingi umbraji hawa nikafikira mbumie shato ya mimi shambu tuwa nema nzishe na mnaendao ama ni watu wanzishi na singungu ya kiarabu ni niluga wakua na mbukua ya nziyano chene fikira zae zombi na kwa ya nziyano ya niluga nga mbukua ze fikira zonje no shee niluga ya torabiha ya mungu tenegeze fikira urense niluga Wacho ringa ilani mana kwa lazima ringa babu ndo ringa babu ndo ringa babu. Alafu ndo ready zin. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Yende ndo anazioni wa diwaelewa kaze bid'a ngazika au haruma ze mungu zangi. Ze mungu sha ni zangi. Na juzi hiyo tikata mwaka wale bid'a na bid'a tunahakikia na bid'a tumiendo afia. Wanazioni wao watendi. Jazadini Abdu Abdu Salam, Mamedini Makajuzi. Al-Imamu Al-Mundi. Zee Ibn Dakiki Al-Aidi. Wanwawa tuuzio, nabu ikamu al-akamu, nabu al-ikamu al-akamu al-kubra, nabu akawajdu al-akamu amandu wa mdogi. Azadini kawajdu al-akamu al-kubra, nabu al-sugra. Yafanya azin kuwa. Chamanle wonga mwambaru kwa armosi labu. Yungi yonazani yeleza zaidi ya no kawushi ya armosi. Mkabanu, armuwa na zionu wa leo. Amago pia, tutamba kwa mwambaru. Na umushkili wa haja. Mano mkara na ulio. Yani. Ya kumpanima ilio. Yebai na hatu na watenu. Doka wana mipaka yomba mirongo. Rijar mwoleme mbuko kabati mipaka. Heni wanzao mbo tuhamba. Wana mipaka. Kaliyo narangali maswahaba. Iyo narangali hadithi za mtume. Iyo narangali haza Qur'ani. Rijar wakati kawo heni waamba gizobala uposhoni mtutuweza. Rekambo zijuwa rekakutu zijuwa. Alapume wanumwe ndelekali madia. Lekani madino ati maswaba wawo wakana mwishki kibaina hawa. Ndwene samfano, umanasi na Omar Abdelma bin Omar bin Al-Khattab. Rada Allah. Kani maswaba wanazini wawo. Basi yeye, hakaulenge dini haujiru hapo hapo. Bata Abdelma bin Omar yekangu tawazo yogo sati zinkangaya. Yanza chima jinonda nyari hakikite kanji ya.
Kameza dulmani kujone mbabe na mna Ibn Rukayim yambia. Kujone zina wai, za dulmani. Atazimuwe maso kabla. Nga mwono wako atemaswaba wao hawa hawa, wako ufurana hizo. Kazi nuntu meka jafanya, na wesi fanyi. Nga mwamba inu yobida, nga mwamba la. Angaleta raweha. Taraweha mtumea zwali. Mwamba ijijili ya pia, na mna waenda, hili alikumayunda. Wajia sobile zwala mtumea waenda. Manaraka ishirini. Haa, tumeono kama. Nependama katumilinda rujike farugu nge wazo nge wale balino. Mano shinda. Tumekaje. Shaba na mtumea lawa, senaoma rajambele kani madina wilo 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 wilo. Nea matelbida ato, hadi. Ekairi yamba biyoendeza, bada mtume na imu. Apo senaoma rajambele la, tarawea kayobida. Nea matelbida ato, hadi. Ekairi. Ya hemba biyazuu handa inu, datunga babinu sisibwe. Ila, wona wase na oma rendi ya yama. Ya mungu atayoneze kayoti ya mtu umesona kwa hane sana. Na wata awo ya jitiyati ya sena oma rabu narkatabu, ya fanya ilio, shawala mao l'islamu. Wanga muhamu wa sali, shawala mao l'islamu. Mpaka leo, na watu ifanya. Etarawe. Na wawanao kakwati makosane kakwa jifanya. Alafu baada wewe je anisi. Awasoleze rakana nezi. Kawa ni rakaa wangu chini ringi wakati. Ikao kwa zongi zo tamaka ni le paroko ya mule. Sasa ndio chini umena listia. Itaanza mbulo na male ni mengi. Ni kambulo na male ni mengi kana hiyo swa. Takriban inangaa yeni rakaa wangu swali zonka kadi nne. Ya mungo sibiria kwa usuali ya taa. Sheta na wea wanungo swadiyo. No, weka ula, ekanga uvula mtu sore ladisi. Ekanga uvula maka, weku jukawa la ya uvira jao. Ekanga uvula maka, watu ifanya. Na mduwa nara haswafi. Hatomu imo uo. Zenoko pia mduka mortahu. Ataka wanduwe ni unu anambia. Na mduka sobala ambu da jao, waka mwade alifu. Labda ngonoa wangu kwa kasa wangu kutoba kine mbunu. Basi enda ule, la ule yeso iranzo huja. Yeso iranzo huja, wenji. Tindzima tuwa elitu wa rabu, cha alhamdulillah, rablalamin. Cha ule wiyo mkanda saati, ulama ala matukufu. Amplisi ni zenzaza atu sisi. Amplisi na mkomore imani yae. Kumwana kamia mbaishi odekone, shena imani. Ena imani, maana jau, na hundi kumtumia zalo. Alesira kenzo Johnson, aliende nsiwa na kawusisi ya kawa, alesira, yanzo fuma hatu alawa sumuwa mbame sira, ala fuma hatu wa kumona. Nenzo, almarumu Muhammad Abdallah ya enda, sumuja, alafando mbake kwa nisomaka, unga nisomadimu. Ama niho bako ya liyo, enda huu. No, nishaibu basi. Ya karaisi na senatere, ya mnashuwe ndio duo, chandi huo bako ya liyo, ya bako nye. Bako nye guwana, mtukufu. Yengenda, alafati mwone. Aungetika ndisabu wa sina omara waka, niya matribida ato hadi. Emishkili ya hile kani matribida, wanelewa au, landiso kuria landia. Hidi wakati wa sina omara bina wakata. Sina Uthmana bina wafa. Na Abubakar ni siti. Na kwa jomwa mbi Abubakar, kakairu msoafunu, wanziwa. Kwa isa na Omar, asa na Abubakar, amba nchina ufanya nongo, mtumia tu zifanya. Vaja bakanko odo, baulo wa maswaba wendi tuafu. Wamreje ya Abubakar, wamwambia kajuzi wa harufanya. Juzi, uandula watu, awaduwawe msoafuwa moho, kwa wazi ya. Nasiri wambi ya wata kadeo timizi. Ya weka reno endelehe linu, kanoba kina msoafu tena. Kwa msoafu baki, huo weni walonu, senda sena Abubakar akubaya. Nesa sena Abubakar ya lafu tena ifane, sena Umar tena endo hara.
ama kodi tonoka fikra inote bamba nana nanifa baadhi ya ndogo wanunu wa uvurana wende wana umuwe ifania yoba na ifania anapa mjia saba uzindi bada mtume alawa sallallahu alayhi salamu nao Zaidi aparo Zaidi Zaid bin Thabit alizid Zaidi zombi linga wa Zaidi bin Harith na Zaidi bin Thabit na Zaidi bin Thabit kamna jana kana vu abirao ndili abirao nenda hula wa Zaidi bin Thabit yende ungilia mzima mzima ya saula hija chesa bao wandu wa undiliana madezlo ya waka Zaidi ndio kwenda undilie baadhi ya maswahaba wao sio ama Abdullah bin Mas'ud ambaye ndio muamini mwende ndio mswahafu ni ujuo zaidi ndani maana za la sura ni illa wa ana ala maina nazala wa fima nazala kama japo si sura tuno tokanga mjue ishi kwa ndovu ya sababu hindi engeti kwa mjue Qur'ana na mimi si ndana mtaye ama ndio sio yote ambao armei tsani kwa ndio Qur'an yake sio hiyo Cha, wanduwa mwambia zeno kaa. Wenga wana takriba na mengo minane, wei hati mizi. Ya bili, wenge mneja na anawe. Ya mungu isomo adende ya itaha. Almuradi welewana, yungu za uvu, izo zotu pariyana. Idhani le soala, mimi na kazani wasili rani. Mane le soala karnai saneo basi, bache landi sa siku ika wangonsi pia oka. Dasa za unu to. Sika chindu wafani pibisi tetsa jila. Na ndio na mje hawindi yeye ushao mje hawindi ani sikashika labda ushashindo le mando khair ah ekare loeze ndime ikiwa ndo ali basi ndo asheze na bora mbao chatu wa mjana sawa alani mwenda kwa nezi mwe mtu subhanahu wa taala cha umuhimu ndo kaya masiwa mada kwa marobano tu bila sisi zektilafu ngizo za wana zio Nangizo, nangazoka, walithani kakhalakao. Nizi mwa umbuizo, nektilafu nizi. Chayo mimi nakazani vire haupesi. Dokabanu, ya mdongozo wa nduonzi piyatino wa kumaribasa. Deni mdo ni matuwa nimbala hali, mwusi kumana kumita kwa basa. Wanendi muinu wakati koza hawa, yona ziyo za malezi. E ziyo za malezi hizo, yondo rambao hama gide. Yonde yone sawe mungu, fanja, utifanja, fanja, utifanja. Mito doza amba kado zenja. Kavala unu faranza, ninga mineshi. Eche nse chino wana kidiyo. Shaba hachi yoshi ningo paro code europea. Code europea. Na isho nga shikonde gidi ya mungu. Bari mungu ni mweze nungo jazite yao, ndeze nungo kwa unuhao zofaniha. Eka ula ujenini hujaa, usenishwa eka uziono. Unuhatu mbumme ujododa mdumme. Unuhatu mbumshe ujododa mdumshe. Unuhatu... Rihana bango, lidingo parobari. Ubani hawa si hondana, rinomfino, rivurumsi, rijweza wandu, wajweza hatu, rijweza anzi. Ya uma bango ya hawa. Walanga msikwana wakati mabango ya tuwa hanu. Esa wakansi na tasbihi na manani walo ne midu mula tiguenda. Ya lati mabango ya hani. Jene na hamba, mtume sallallahu alayhi wa sallam ambila. Laana Allahu, nizu mwamla hani. Haina mdi akansi jumwa meza, tudaru fi ilhamu. Ika umifinyo, yeju hava na ngedo kaziwa. Dazila maana koka. Awanda hindi noba. Ya hindi noba. Ata isi rende address noba. Ata kanga msini. Salamu alaikum wa alaikum salamu. Ya usalamu wewe. Enda unoba. Anga mtenda hano he, mwondi yao no wanoo. Eze azahe aloni zoi. Hai zoi zo mjoka nzalamu. Doka vana ya ilmu inu, yona malezi. Malezi yao mazalani, ato vira wanazioni au vira haraka, nga wajio zafanyoni wanazioni. Za ulela mnashioni, awazingu, sacha nizo matalani, natuangalia ama matalani, taalimi mutaalimu, ya Burhani za Nuji wakaweleza yewa narwani matalani bidaya tulihidaya alimamu la Ghazali shio shamanezi basho angalia atafkira li ibnu jamaa
Mwen mwen diyo mwen mwen, osi kou mwen nan zi mitan pa Allah, mwen sou mwen chiye. Chiyo mwen mwen. Nga kou chiyo, bayanu la ilmi wa ali, ya ibn Abdul Barr, wa mwen jaka, sou chiyo cha usul, sou chiyo cha malezi, cha wale mwen na wachendeza, wana wa soba ki zetabia bas, kwa jashila unu wala wu. Wa soba ki zetabia bas. Nga kou chiyo, senefso shema kabisa kabisa kabisa. Beshe wana wachende wa mwen, ki aibu na kibinua wafanya nongozi ni. Shawa ya uwe mawaya ashindi hato uwa. Ila ferisi. Ikamdo ya gabizo wanu kwa mijini hanwe aibu. Ranzi mabea, ranzi zehirimu, ranzi adanamila, ranzi sirikadini yo, ranzi lugha, ranzi wanazisi wawala. Iyo pia wafanya azi ya kweli kweli kweli. Iyo paro Muhammad Ali Shaukani. Wani kataka uchungia kuma uli, no, chande zenungwa ya ziti yabo. Zenungwa ya ziti yabo. أدب الطلب ومنتهى العرب كيف تصبح عالما من علماء الإسلام يعني وسومي شيش وسومي شيش إيه اللي مدركوا كايا نزوم مدركوا وانا أرمانسي وجد أرمانسي وده ماذا بتفاوتي ونشنو يا هوس أيوي وجد أرمانسي وده وانغو فرونا نو ونشنو كرزي وجد أرمانسي وده وانغو إيكا واتنزيوا Kutubu wa tomala wa lauga, shaka zinofa ni yama tinao. Ruwana ziyon, rema fundi, reja. Yeko mba yongo tuko yuanani. Alafu, mama dhali, shaukani, baisha nishwe zirao, adabu tolam wa munta al-arabu. Kaifa tusubi wa aliman, minu walamaa il-islamu. Shakwele kada khira ke ilmu, nazila nambia nani, asura ibnu, atadkira tuli ibnu jamaa, yani afanya hazi, na afu waku waku. Bada hapa ngabu aljami li hakami rao. Yo, al-khatib. الخطيب قلنا شنو عجب نشنو حديث نشنو التاريخ تاريخ البغدادي الخطيب هارولول نادورا وندازي كيف كل ما نزوم جزء هذه تزام نبيت ولولا ما كم نشنو رجع هذه تزام توما مبلوم دو فكر وان رشانيو نوما نجودا ها يا كيني نكيم نكيم على واري توشو ولا بتيا كيني توشو أبو بكر أجاتوا فكرة زاي Nga wezire mwa honga wezire jesiwa. Halafu, ito na kazaname nuka ezio, ito na zivira, ito na mbeheli yo, nga zitongao kekamwa shamirongo yamba, ngubimwea yamba randi. Woi mwangu wangu, mwanti. Woi, mwini wangu, bibi. Woi, nzidima, ndago. Woi, isomu wazima. Wanata uwa yose hilo. Wanata uwa yose hilo. Shadeo. Maalaza vishadidi, ya usikitifu. Nga mwambikawa izo pia kwa tuza ngadia. Na izo pia daraja. Katujwa fundi wae. Katujwa mwae. Katujwa mzidi maa. Na elimu ino nziru wa ikwani na mnishidi. Elimu ino nziru wa kabisa. Elimu ino nziru. Mbaka waka kisa virao langazija. Ya mdu ya tuso mahata. Alafuwa ndudo soma na hika na wawa leni sandoko hamba, yeso kawa. Atenzuila, wala adingo java ala wesomwa, kundi wawo kajaka vala waja waka usomesi. Lawela mbaba kanti ula usora kungu, Esi jawa mba asi jawa. Hambe ambi ya doko kule soma hata, hamba wajua ndu hamba wakumishi. Yotine ni luko ishi abu weka hamba, wanga kipa nwale. Heni saa sito kama, amge wajua ndu wame wekuti. Yende wangalio kweli, yundia wanakoso. Yende wangalio kweli, yundia wanakoso. Nga waka emunge na sabikia, hachende uvanu vana. Lafizo mimi ndio wa mandoka, emasa la yano. Ya ya adbida ya kawa na zao yangali. Wabaina na wadama. Na kawa satan, doana ziyo ni wadi yaba. Na mambo pia, katatina umuma nuansi pia. Chama ndo wano kumwaniba. Manatu wanele kalima lino, lakullu bidanti mbalala, wakullu mbalala timfinar, wanazioni waliapa nyatawil, wajamba inu bidantun hasana, wabidantun seyia. Inu bidan jema, na inu bidan mbi. Vaji mneshioni badaima ayo pia haharaya, ambano kavati mbina njema, uyamba bidia yo bidia tu, feno kwa njema pana. Hata. Na hagu, Ekayi yorendo ikubali armoze hadithi za mtu ume. Ya munga rindyo indu shimbo ushaad. Ashaad, armo hadithi, man khalafa
man huwa a'lamu wa aqwa minhu ndo la ya khalifu wala mjuzi na ulona mvuka naye ndogo juu. Unaelewa wewe ngosomana wana mnashiona fundi wanyu ngumsomeshona ndo la fundi wanyu ngusomani fundi wake ba ija wewe ngo khalifu ndongo za mbani fundi wako yapo baishe mzo ambao zo kweli sheki hadithi yapo hadithi yetu hamfu kabisa maana ukhalifu mndu kwa ye mjuzi hanawe ya hadithi kena uvitiwa ukandizo bada witashaka sha hadithi ngejomba kina pengu lao kaya shaad woyu yambo baishe matamkola yanu shangabo mjuzi hanae ya hara zino zilomo juu ya mfano mande hadithi ila ya waka mwanamshe ulo nadamu hedho au nifasi ya sisi ya mswafu ya hadithi ila ikawia vanu vayu sofi vanu vatiti chamdu ya sume usuni vanu vatiti ndoka ijashad mnachioni haka ukhalifu mduza nae alafandwa ihansi martabatu ashad engendo nyongo zinti ya zahayo idoka na walakin hula li dharura ni dharura sanama mdrensi na mtahadha yesi kaza mbaya mduka lave ni primi mbave batani mwanga lio yavo nangale mbave zena bumfane wa hapo joni arma ya internet ni arengi wana fatawa bala tika angalea subhana mbave amdi tuwana marama akongwaru usuo kamdua ifadhi bandhi suwa ha walona hile damuila irohao damuila isungumdo wama siuna msana libarure kezi ndo azizwe ya unwa ndo azifadhi ya ujo wazizu usu yukri Kemana tika rumi ila sena Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu la yaarifu al-islam man la yaarifu al-jahiliya eka kutu ya utobia za kikafiri kuna ugonela dhahu silam kama ni mwanamisha toko fanya jawa fanya jawa leo mwanamisha mpaka hindi ya tawa wanguze hindi ya fanya jawa haizo ngari jawa upande wae maulida labda wangu wa ambao upande wae maulida labda amada ulaatu ya liwa ambao mimi nga mdhwani kwezi ya nuzisange vano siraji mimi nga mdhwani kibano na yende ni ndengiawa wanama ya ila kurkia lau la ilisami utumu dhana muminuni bana mdi islami yodha ni omana ni njemi mimi nga mdhwani bimabti mungu ya jamba ukaya kachuenda bana mtume ya fungulawo ya vonge na ailani sababu zaa rekambi rekandemu mane vahe mloka heni mungu tuanza mtume sallallahu alaihi wasallam ya katilo silamu katilo silamu kati wana reti ukasoma uku kete soma noo ya wensi mungu nasi ya wasari mungu ya wensi ya wasari mungu ya hifa msilambie na mwedema mlate sena haraka tularuma sanduku fukuku au ya misiwa sayedogo mwambi sha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sha labda ya munga gonongo ika munga zambao za nongo hizi tandilati yani sababu chazila zitawa yauka nongo fulani zitikai badijawa nongo fulani zitikai badijawa hezi tandilati hizo nongo virawu hindi sindizo ya waka tina usilamu la ilaha ilallah Muhammad Rasulullah ya waka usilamu wa shihab ama ile masala ya benwe nono armadeta inarambia mando hatu wanazwe ni wengi mando arma mabili wanazioni wengi haomba vititi utenda armu mobi wanazioni wengi wasoma huko wendo armu mobi wanazioni wengi wasoma huko watenda armu mobi ngaubandi ya wasoma huko watenda armu mobi ngaubandi ya wasoma huko wenda armu mobi wenda armu mobi cha umuhimu ndo kanga si aruma si nzima gasi aruma si nzima mizo na mbao mizo na mimi ninasio wangu ndo kama kia husnu tafahum. Iyo ndio mimi na jwe wanajeno sana. Husnu tafahum, wanguwa kensi wa hadithi, wanajeni wana zioni, haina mrasi. Sujio na kabarangi wa mbinguni, hani mdo haji, wanguwa kensi wa hadithi. Ya baba adangari juwao, wende njenda. Wewahenda kunojo amba mi kafiri. Minatuhenda sinojo amba we kafiri. Eshi rizi yao na minawe, rizi kensi la hadithi, hata rasaidi ya mduko hababaiha. Kasujwezi birao. Sabola sumono kachuenda. Sabola sumono ngwendo. Yama narisongu kisha wala ulo bari nindi. Mana wande utabi huu. Wanande ulo miskini.
ya zama rakansi sisi ra hadithi raelewana na mimi nawe ra munda lugha ili sisi ndio mwambie wala ina mnavyo limkili yome ngani mwanze no mwikao wandu wandwaze msiza ya rubzimu warishindao sisi kapsongana nelefungu hilo la muislamu duzi wala hena dhiri kamwandia tsombe ya mvinyo mvio tumamlima enda tsombe yao la enda wowa baada enda wowa ndo wakaulwa ma psikologi ma pediatri wende wake naona ze fami hizo wazitulize ze akili lanzi bado tuko mwa basi na sababu kwa jeba kwa jeuwa kwa tujidwa chaondo tuko urengo wende wa ugwawa na mungo toka mzungu tsinami na we na mimi na mungo tuko lai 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 alhamdulillah na dile wao kwa tina Ethiopia wao wajoje wao wewe njia na wala wako wawadiriki hula na waonokaya wao iliwa wapangeno ngetingo bidi wende bala bahaji alivabo kabanu galituba banu kumoki banu kofi abonu banu akore wao wangu wao kaliko mapesa wao ma professional wako liko mapesa wende hata washinde wakalme mwanadamu yatulilelo nizabar madar sazindi ekale mndo washinde azo mesamba atangefanyao hizo afanyao ekale mndo washinde azo mesamba atangefanyao ndogo letika dawani mtazala kwa vilipa sababu inka bila njema hema bahana ekali somando baila pale ndele ndumla ngofungwa libitso tsungo libua ya mirage ba mndo ana bakali somando lazili jibulio mlango shela tsime ngani mwezi ya elimu za balaka ujivukisha maneka taparo kabana alhamdulillah pa yanga lesha ndema masuala ya yafaniza halafu hizo mimi ni mbao ndoka ikaubidi si amande ya hatu na masiwa akoma ikawa namna alile sheha ilele sheha hatwabia zawanzana na ukabazima na turukati ikao amgetoenda balajuzi damira akamfanya yeye ajore jembe tarehe hiyo ambaye unsami bana mandeli na hamba damir akaureje tarehe nguisaidie komori kama ngoni mwezi nongoza kausaidie komori nizepari kazino shadulika hapo ndo adodo wawe wenjia aruma hawane sabu mahala ni ala hiyo ndi ajaone satare kinado ya mambabi ya oka ya ila dhana radoka ni oka wanawase na Othman na mbina wafani wa wasiliko mwori la yengwa mboka ye damire mtu ya zishi ya hindi ya zamba andanarmwe radio na radio kani ndi ya bunge wa ndoa zisha pia shale wa hindi angalia kawala mdugu wa mtume ya mba Zaidi bin Ali ya ulili wa kufa na baada haulu wa kufa abwese hiyo ndo akaudua ya tangi siwasaa ngeri kakari mgaru zambawe kongwa shule radio mga duwa angalia siwasaa ramba uka maski nengyahu nungu uweki arabu hamsomea hadhira alamu l-islami ya wane tarif ya ima hadhrami ne mazarif ne tarika tishadhilia wakati ya kaudia komor haupira harumwezi yo hizo manengu sumweza kizungu lazima sumweza kiarabu na wende mana mwari historien wanemu ni kwa pia lafesa ila haundilia zila katumba zila tiza hake chefu jado undililiwa inde mana kwanzi wa histori ula hatu siwa jiro oto ndabu kwanzi wa mwanzi wa ndio wa mzio fulani na mjeze nungozaisha tina mwambia zo za angu wa miche ya mwafana ya mungu jofanizo alafu ya jaka wanese tarike ya wosilamu wa wasiliku amjo kabilisha abu mana wanduta wala sawataza tawahima wanone seka wakati wae lansu ili uchu wale mwana miwambo wanishile yao yomi unakanza nambe kwezi noka ikau bidi wanazioni wadorma masio wakomor wakensi wazima watina mikro watina televizio chao wao wajirongozi ya ukazinu ya mba mtumwe zinu ya mba fulani zinu ya mba fulani esike nga mtu wao kwa komori mpakale wa maskini ndio shedumaje lanze tu komori wa sila muenda talio esike mwanga mtu wao kwa komori mpakale hiyo muhimu yamba nga kwa ndo atota fautishe mana madhabi wanamba onoka madhabi ndedi ni wiyo owa ndo sali onofuna ndema ndo wala zehu ha ongo nzojo toi madhabi unu na yondo dini ya wasila ha
yeske balangu wajua wa hizo kanga wangu wa loma siwa nileo watu tafautiche baina madhab ni baina ya yadi na wako ile madhab ya kauja harumwe dini bade dini kati mgai wenza shayo ndo vani yako lazimu yoi fani amunga nazi ya ibuza hatu yekale umga kakomono ya dhikiri au ya soma au ya jawada endaba kimaro awenda baki rala undadi ya majordani awenda baki malaka wanga kwa ama kuweta samfu kwa kwa enda baki ama kuweta nga kwa kone luo uri kama sana ama almamla katula arabia di saudia iso na kaza nama enoka ngejoka nziro manonga zira karongo amba kambuka doba la ndola wenda ndola ni ekansi mfukare zabala wana mfukare wende wa somi haina mwana hapo ya haja ngutwandeze tobia zilawa na ula ndo zilumishe ula na mwen nansi ye mzima ilo baya hapo kanofu hapo sisi kanofu hapo ndo wano joji kubani leo sayid ngeje rende nene zilu na wane hoja yoni angu ngezi wana iho na alaya bada ta mimi ndaone zao chawana bana riketi bazima na mina we ritwademba vya kabam yewano adwamba ndabo wanu wakabani Eka wanu wakabani kwa taka mandabo ngena tsoifa themba vya abantu ndese la wanu washele chanti mfukare kadalike zinje ya nilo tumakande helio ngabonzi ko bana na makapa yo wombe arabivani mungu kweli handwani mungu zafu Mtuto jahula ba le tobi anje ba bara la katara la usoni. Mapesa wui. Kangu njema wui. Wui. No. Matalumina ni mezao na mozi se. Kangu njema ya katari. Itofa mengomira reze nti sekera bu. Ndea li ndejisa onde njema ndezua o. Ekandi yo wui. Sheka tobia. La ila ila mwa. Izoa la nizo hao. Hende nizo di haja. Na wakatuwa za chafoza. Shamala ni ama katari. Atara ya nama pesa mendi na hami. Izo ya vau kama nao shindo vaa na hami. Sheka tobia, la. Ida, nyesi muna lifadhe. Alafu yu maala nika o, wazichi yao leo vaishwe mapesa mendi, yoti maala otungula wana. Pasika ngojo kwa moto mtiti ya tuto maata. Siri kama ula, mdoju siwa, endoza wiyani. Enda jawanme juzo, enda anme javo. Zila pia zilinjia. Awoke mdula kena etochea ta chambuko eshilemba vila. Shewe ili nupula sojusi wa javo. Ende tabu ilo no wana. Nande wana, bida, bida. Yewewe nguvo, ijabu. Wamnutuju hata usama, mstandi. Ilo ama gonzi wa solifaza kandu. Yewe nguvula. Zinupia mbuso mwangiajo ndone ngefa nyamba yabani utandai buvinu abana rambengo juo yungoso duweza kwa jumao waka mdu roba hamila fikin ilaman afka mbili yabani utuku wali yali na yu aditia mtu mesona mwale amgea baba ajoti mizi hiyo kana mze wadu sola mwa mze mfungwa juzi mwama diusa mwa abdurrahman Ito karambe za ya mazina. Wana mbeka hali. Kwe, kawa ni Faransa. Awa ikangu di paronenda kwa mbaka. Ena mna indiri mda josomeki Faransa. Ikangu rongo ya tilobi se mafuzi. Shatsu wa mbaba se shwa. Uzi ya kadazi krabi. Wende kuni uke kofi yangu. Yo nakudi shande mbidi shambidi ya sara. Wa kadazi krabi. Chereka udadwa. Anzi mbakufu. Haungu fulo mungu ambati weja maraba kwa nifuli amba na njaka kufuli aja vale mafu ya kana mkulit kanzani ya kwa. Uungu ya kana akilata ya do kuba ya kinechi ya jau. Bayono karibu na mdo ya kanena. Basi, otimizi no indini wa mnyezi mga jori fadha inshawa. Mwari saidiye kama wavenzi. Masio hatu nga sina masio mashache haku na wandu wa shache haku. Kwa ulazimu sisi tisangania vazima. Waraunda nanoza deula, waize bursi leo, ya katita tukubaliwa ni Ufaransa, deurnona nsiatu ni mdu ya roa, haina mdu ya balemba vya heaje, haini mdu ya balemba vya heaje. Shatu angale hapa matala. Isi tona sisi, sisi nga sima kusenu. Wanduando pari ngo pari. Wanga si ula ngo ulaya. Nga singo ula ndo vijeli wa ula. Shango mboka humunga zija. Na mungo juka nga si ula na silawo. Alafu nambie wanu wanu wa hili, ingeo mbwa kebazime ni mdungu swanze za hizi fanyia.
kadhalika mungu yasoma harmansi zindi tapauti ya basoma Sudan ngena tobye nindwadi ya basoma Misiri nga wena nindwadi ya basoma Kuwaiti ngena tobye nindwadi but no diwaza nga wea husoma yeka yeka na tobye njema wanunda wea husoma baye nga wea husoma baye mana wanumdure nga tobye za yefu nja msoma yeke nsiyo kena tobye njema nduja husoma ni mdu manza tobye ambi nduwa kana tobye njema nduja husoma ni mdu manza tobye njema akana tobye ambi izo pia yensiyo joka njema nduwa kamui yensiyo joka ambi nduwa kemwema sheva nemba biwabali ya hujadai ya mungi ya wenyangu heli mdu asumweza hivu wakausoma shaba narangalie heli joka waeshi heli joka waeshi hiyo eke tuta waziri wala prefe wala guverner wala president kazi ya wangusu mana yo tidomeni hao duwana zioni wawo wakenti wapango wazimu na mpange heli ujue ndavano ndoka na baraka alhamdulillah shawa ni koshi nzi u eki unula ya shawula ya luwa josubuti unako josubuti sheki unula ya nga utiare kati miti anijue hibi watoma pesa wanikuwa nduwa maisha wajote plase wangu wende wado ula no humata watimize mishkili hao manango joko umishiliano wa huwa nduwa hao ndo aman ya hafu eko nduwa kwa deshiliana abu ilo ba lajiri aruma insha Allah taala mnezi mungu joro mkerati ba atuanishi liya wale mewa hundi hapo na mkerati sayidi insha Allah le swala lo taji nga tuende la nama hudu sena kama wen nga tu profite mwari nikeze heriza insha Allah wa islamu ya la masiwi kama masipi ya yoti sawa nga wamahu nga wamatiti insha Allah masiwi kama mduka lata saya mkwezi ya la masiwi kama mduka lata saya nu ya kama mdu masiwi nasaluka aljannata ilahi wa naudhu bika na mkera tanoka na baraka na mdensi ze seri za masiwi na mdensi ze seri za masiwi baishi mpira utike na aja nu babu onomi ndi kujabunguza kudendeza uenda awe tunga wehelila shamdu na deruze kaduwe masiwi ya siye mswafu ya sumia Qur'ani ya kaka jaswa maharenge tasbih ya doa mba la ilaha illallah Muhammad Rasulullah shala masiku ya uvuna tanu ya baki kelke semen ya unga droti mizi rireje wangu ikawa masiku yao yo maalum ya hizi nungozo ntipia insha Allah ta'ala mnezi mga kutukia ya doa mba duwa vanu na ima muhatu mnezi mga jambia insha Allah ta'ala ya rewafiki ya zakhere kamu wa benze Mwase ndio wanatu wanu wafanyeze kizame kamu wana. Mguna wawe wanatu wafanyeze kizame. Bayondo tamaa tuku. Mguna mingeze nti yafana tsaini. Mguna jahaliye ya zibikizi ni ando zao nasi. Mguna mingezo watu watu. Mdojo waishi ule na hunu. Mguna jahaliye mzade wana usiku. Kamudu ritoa wani. Yati waneze nanga. Zuta wana. Wakomoro na mwombeze duwa. Na mwombeze duwa. Wensu wakomoro wa mwombe ya ratimanda vya duwa. Ya mba mwombe tutuwa zijemi ndu. Hata wale mfumuna ate mfumuna ya vili. Ika ajala hayende kaburi. Mfumuna ata mfumuna. Mkumarika kwa tuyo wa mbaku kukazi. Marti ya marti. Tende. Tende. Hafuze fiyo miku. Wende ya hamba, woyatu hamba shahani ya nisose kwayo Ngwari kwenesha nishahani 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 Ya siserado jumweshe ito shahani Haina mdundu wabi wa hizi sinamu hundu wali mdua waba Ngwari wafikeza kheni Ngadore kefatia yoyo alafisa la jelunge ya kasida Ya maulana hata Sayyidu شكرا على حمايك وعلى الله ورغبتنا فيما لديك وراحتنا عند لقائك